أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي محمد المصطفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Watukufu wa Islam, wa imani, wa jamalifu handani ngani mbushirioni eza kheri na bahati njema na maisha mema na unono na kheri nyonsi pia. Banda yabu ngarjunji ya basa haina mru na beze ya prebgrame ya kenti lewo kabati wakati ya ukanampa kando mwisizoni ngarchungonjo harima zenrongozo sita direct kaiti na wakati wa unjarumwa kiswa wala kartina kiswa de zenrongo sita mru ya kujua uke Ramadhani ya hage ikubaliwa uhamungu au raha. Ili mru ya jua ezabidi ya fange ili kubaliwa. Lizenrongo sita. Garchungwa ndisa direct. 1, 2, 3, 4. Garandisa wa nzima nzima mru ya leo. Kabati za ulata wakati. Haina mru na veza partaje. Eka uka ufunga tumu za kweli veza uipartaje. Eka ufunga tumu za kweli veza uipartaje. Eka ukana mwanza ni wahoma na nyuhu ya kufunga tumu, weza umpartaje ya ishilie ze alama sita, sis, sinye, mrako ujua kaya tumu ya hikubaliwa, au raha, ngiyo harimu ankur. Na uduende lea zedu wa nezabidi ya fanya ili kubaliwa. Jebo fundi, mbuna beza partaje darasa haraka. Mbati juu shangabufu ya ujua mungu ike kubaliwa kaja kubaliwa. Badize nongozi la dunia ni pia zinu mungu de ujua. Badate kiyama ya ujusu kuwa hayo mungu. Shahari tina fumbwaza alama. Mtu marida fumbwaza alama za kiyama. Haina rongo. Mungu nda uju. Shahari da fumbwaza alama tena. Hawe mtu mafumbwaza alama. Hawe maulama iwa fumbwaza la singi tena. Mratu jwa shanga. Mratu jwa mba mkabati alama ukamra juwe zoza mungu nda uju. Yapowe kaliboshi. Shawu mru ya soma bufundi. Beshwa mru ya soma. Ikamba kabati alama. Mrako ujue ketu mwikubaliwa. Au kabati alama. Mrako ujue kabane kia mangi wa karibu. Au kabati alama. Mrako ujue kabane zendongo mri afanya kazi jakubaliwa. Au kabati alama ya ukedu wa mri ya omba. Ikubaliwa. Au kabati alama mrako ujue kedu wa mri ya omba. Rahake jakubaliwa. Yawa ilo kalibosh. Yawa ilo kalibosh. Yawa ilo kalibosh. Wati mru urezime shehitwa. Uwa shahitwa kashitu rezume. Shahitwa kashitu wanruwa liyo. Yabambula shahitwa shangisho harima danje. Fizikma. Namularma. Namulierma. Yabambula sanga miya shahitwa. Fundi. Narinjie direkti ntuanza nlate wakati. Unuti wakati wa ulata. Deja wanrungwa fungawa za yetumu za hee sita tushawali. Uwasangwa juu funga pre. Uwasawasawa ndisa. Alhamdulillah, siri sarifungua, risaru sole magharibi, rifuturu nga si normal, alhamdulillah. Yababasa, yedarasa nga judo kama magharibi. Kabatu jamba nga si masihu haku, yabuwe kalibosh. Je, haukabu nga waharumwe listi ya hema munafikin. Munafikina tena, ui. Mtume, abofundi kujadea mdu, njadea mdu. Mtume leha, mtume Muhammad, na, harumu hadithi tena. Ngarumwe Bukhari ni muslim. Mtume ambaje, amba athqalu salati. Inda almunafikin, hamba ye swala dwir, nziro, ya huwa nafiki. Yuka nziro kwa yu swali. Woto lala. Woto ndi hawa lala. Mtume hamba ndini, ndela yansha, ni alfajiri. Ndela yansha, ni alfajiri. Iyoyo dwir. Woko alinde la yansha ya haja wa swali. Woto lala. Mtume hamba, athkalu swalat inda almunafikin. Nde swala dwir oharimwa yema munafikin. De mapokrit. Hamba, nde layesha ni alfajiri. Ya wabasa wende uju. Zedara sabanga juko dwa disabu maharibi. Ekaze ori zishanje, sitordiri demini ridraje imonzi hambwani. Ekaze ori zirdizire jaye layesha ngiyo diznuveri. Ya busi tori jezareke hambwani. Shaba sara. 21h plus na 21h 30 na 21h 40 abo namkerat yabositsoka bo maharibi ju
yabo kabatu jo kambo kabo funga simasi unana yabo kutanza uswale lansha yabo we mrumziro yabo we mrumziro ekaungo anzo ulale rahela ensha we jaja yabo kunjaru mwa nafiki tibasi na ila wanroa kuhambwa mrara ndi hajankuhu wali ushoka uyeto lala jankuhu vwa maharibi yabo isho hidwa au mtu alihidzo ekambilo uosu lala jankuhu uo asilala mauri nkuhu Vumaharibi, ukasoli laensha, uo mauri nkuhu, mauri pule. Fundi na ribezeri njie, rejuise voli, bantuanza nende hule, nga mjuwawo, ili rejuweze nrongo sita zinu, atashevo sentuir, lesisa sinye, kitu iva konetre ke Allah SWT deje, aksepte vo ramadan, ili ujue eka mgu hasa hakubali zetumu, zahaho, aura hakuja kubaliwa. Nja kubaliwa. Gojwa mbilo zendrongo wa bidufanya, ili uweze, ili mungu wa kubalitu mwia. Haba nungu ni kwa solisyo mbili. Dezen sita, eka uono kabofu nga menezo. Alhamdulillah, aba alhamdulillah, ba iyo alama uka mungu wa kubali. Eza bakizu za, shizu alama za vumbulu. Ukahabu hakubali ya itumuya, hakubaliza ibada zao, hakubaliza maghfira, hakubaliza msamaha wata, hakubaliza nje mawafanya, hakubali Kurani wakausoma, hausamihema dhambi. Yeka uonoza alama sita hizo, hizo mitile juka hunika, hizo kazina kaula wetoni hangu, wala kazina kaula rohoni hangu, hizo nga zila uharmwezi yo, ne Kurani, ne zihadisi, ne maulamai. Kana baraka. Watukufu eti ya sentuir rishieze nrongo sita nzima nzima. Nchuanza nlete wala nchuanza nende hule. Yaboso ntipia risa relewa. Mnyezi mgu narjailieza kheri. Mnyezi mgu narkubalieza tumu. Mnyezi mgu yarinike maisha mema. Mnyezi mgu narinike unono. Mnyezi mgu yarinike eze kheri. Mnyezi mgu yarinike za bahati. Mnyezi mgu yarinike bahati njema. Mnyezi mgu yarinike za kheri. Owasaya wasa risa rusuali. Risa rifuturu. Randi sedaras. Owasaya abahanda wa futuru wo. Shaka na ulo linda wandu. Ndugu jodo futuru no ingale darasa. Eka raha kabati mushkila ngudu jari dunge buhari hapu. Kabati mushkila kabati za udure tari. Eka sisi risari funguwa. Risari ikanzi ngarju handise darasa. Eka risari sole magharibi rifunguwa. Warandisa we darasa. O wasaya ngwa jodo dunga. Waleka uraha kwa jajuha woitanda juu. Au kwa jajuha womeza juu. Ngwa tingo hula. Wakar na ushinda rudo walinda. Ngwa jodo dunge darasa na hushilia. Au wale ata waje wadunge. Ukakar na ushinda wanada mungo ukalite. Au kazentuzinu madama yeidi. Isaiviri. Wandu wasa wandi isa zentuzinu. Yani wandungo harima masakri. Ngojuo. Bufu beza wende ili darasa. Wambeze nungo sita. Mjunjaru maze sita. Shama zentemu na rungo umrato. Bufu dori linda basi ngari funguwa ora haa. Arna ushinda rilindo wa nrupia. Uka ngaboko ula klasik, ngaboko hanza wale zinji, ngaboko hanza wa Jehovah anu wakanti, watu ula wakanti, surtuze ntuzuna wa idiavira, wanru wa mbilo watende malahoni. Hawanru, ngojuwa ka emikate ya kaupihwa homalahoni, wanru wa zoe ya uka emikata gudu gudu nezesini ya ne mafuta na hizo, vouja wajeni, waje wale emikate hiyo, abasa inu kabati wajeni, waje wale emikate hiyo, abo wengile. Le daho ngwatungo fanya masakra watowe hasara hiyo waoche aizo ya bongo juo kaunga boko kwa tanza wajue aboze ntuzinu entuabili mwaidi nentuararu ya bongo juo kaboze masakra zaheze konjilateri ze futa zaye waze kuskuma zaye waze mikata gudu gudu ngwanzo wa ramplie wabeze ye maskini eka wode tuwaleti ya sinyo tiujibiwa tuwaleti ze ntuzinu ngure seve bofundi narinjo harimwe temu shakika ikenso idiviri ze ntuzinu ranguandu kwa jaruhuswa wendo malahoni tuwaleti ngujibiwa hauka tuwaleti ngure seve mnyezi mgu narinike subira ya rinike zaheri daya funga tumu haono ziyo mrati tola hata basi mshana hadojibiwa haukanga misuruka ze ntuzinu miraba ye mishana ngaijibi wawo nronronro yo masakre ya hemikate ya jaya homalahoni. Fundi narinje honziani randise rejuse yevoli. Mnyezi mgu narinike za khairi. Mnyezi mgu narinike za baraka. Mnyezi mgu narinike meshamema. Mnyezi mgu yarinike bahati njema. Mnyezi mgu yarinike kabuli ya kubaliwa inna allaha ala kulli shay'in qadir abasa yinubu watukufu yevoli ngeju hao. Mnyezi mgu nabariki haina mrujo partaje darasa leo haku ili wanji wajue inamna yetumu iko kubaliwa ikaikubaliwa uraha
zi alama za hayo, imrikao kajawa na zila alama ya jofanya jitihadi, ya jofanya kuruaji, ya fanya zabidi ili za ibada zahe zijo kubaliwa, ili yetumu yahe jo kubaliwa. Mnyezi mguna bariko onruwa jo partaje darasa inuha ku usukwalea wakainu ngeo tre treze important, tena ngeo yurjan. Mnyezi mguna wabariki, mnyezi mguya wanike maisha mema, mnyezi mguya wanike unono, mnyezi mguya wanike bahati njema, mnyezi mguya wanike maisha mema, mnyezi mguna wajili wakai uharimu uonrikao nguwa jo njia uharimu iembebo ya hahe Allah subhanahu wa ta'ala. Mnyezi mguna rinike bahati njema, mnyezi mguna rinike maisha mema, mnyezi mguna rinike unono, mnyezi mgu narinike ebahati njema, mnyezi mgu arikubalie zetu muzahatu, mnyezi mgu arjeli rikai uharimu uonrikao nguwa jo njia uharimu iembebo ya hahe. Inna Allah ala kulli shayin qadir, yonde fatia rakautolea uonruwa jo partaje darasa inu haku usiku waleo. Banda wonga rinjia uhonziani rahane jajuse voli na mwambi takbir, na mwambi takbir zabarindi ni usiku wale unu ya alfajiri ya leo Arabi Saudita wasawabulia yemiji ya mbargo wakawairema. Waharimwe miji ya Arabi Sauditi isai ila ilavewa, isai jusiwa, wanrungu wajujua wanjo harimwe mabisi, wajujua wake mozindoni, wajujua wake umahala, harimwe nsi ya Arabi Sauditi. Shaze swala za jamaa ngeju handi sarangu ye Dimash. Na inu Dimash jao, badi Maka, ihondi huku ngwafanyo hazi ya ufanya mbendu ambo tankim. Na inu lavaj ya uhosa hosa, umsihiri wa Maka, numji wa Maka ngwa hosao, nge wajuto wa decision usiku wanruwa jubuliwa e Al-Kaaba. Yani Maka raha kwa jajusa ya mbargo hauka mwa fanyo mbe ndrambo tankim. Yani nguwa hosawo ye miraya, wahose wa mjiwa Maka, wahose Al-Kaaba, wahose nronronro, zentuzil nge wajoutowe decision usiku wabu wao e Maka. Shara ngudo usiku wa leunu, nizambao inu, rangudo wakati ni huambia unu ya mbargo. Harime miji ya Saudi ya pia badi Maka, yisai ilavewa, yambargo ijusiwa, wanrunga wana ruhusa ya ulo jida, ngena ruhusa yende Madina, Allah Allah, ya ulo Madina, ngena ruhusa yende Damam, ya ulo Damam, ngena ruhusa yende Hunroaji, yani zefami, zonane, ye ziindo, zibulwa, ye maluka, ya bulwa, ze habari, zende leye, apartiri ya he Dimash, yinu, ye misihiri pia ngejobulwa, ye jumwa, ngejuswaliwa, ze jamaha, ze rejeho misirini, hatumsihiri wa mtume, na hatumsihiri wa mtume wa Madina, Allahu Akbar. Ngarjoka wona wanru wajoka usalia harumu msiri wa mtume. Ngarjoka wona le kaburi la mtume wanru wenda wezuru. Allah, kam ishtakna. Wallahi ngasina mahabba ya kwanzari jirizuru le kaburi la mtume Muhammad. Ngasina mahabba ya kwanzari jiriwone ya Al-Kaaba nkadu ya sana za saya. Aizu apartiri ya ke Dimash ngarjo handi soona umsihiri wa mtume ye jamaa. Zontano ya alfajiri, ya dhuhuri, ya laasiri, ze juma. Ngarjo wona wanruwandi suhenda wezuru le kaburi la mtume. Apartiri ya hidimashinu izonde zihabari za lawana ne sirkali ya Saudia za lawana usiku le alfajir. Ata za joroga tizi pibilie direct Facebook, yora hata zetele kwa jawahi wa pibilie, yora hata BFM TV wala France 24, no, hata za jotangaziwa, au kama miudunga udunga za habari nronro mitanza nrate za barizilio, harima ze nzi za Kiislam, hata za jo pibili wa tangaziwa, nsobe za tizitia, yonde furaha. Watukufu wakiri ya wiyo alama njema ya ukana insha Allahu ta'ala wa umra harimwa muda utiwa halibanu ya heji insha Allahu tihalibanu bufu yu alama njema, yu alama ya khair, yu alama ya baraka, yu alama khair, yu alama njema. Ayuzo sabarindi haukabala Maka ikazandisa bahizi ntizasate na watu obulia ngabwantizi njiza Kiislamu. Beshu wabala wakati na mushkila, shaa ikawa isha Maka wafanya, haba watu wafanya. Ya wiyo alama nko. Ngabu wanruboka, ikawa ishiya Maka wafanya, haba watu wafanya. Mwelewa zabari, ngabu wanruboka ikawa iloka Maka wafanya, haba watu wafanya, mwato kufu. Zabari ndi dekeliyo. Ayuzo, ya weka Maka husa wandisa, ya wiyo alama njema. Je, Dubai
Ata makawa jotangaza, tiwono Dubai wa watangaza. Hindi, emaduka ya sanga buluawo, zenzi yanga zibuluawo, rangu sizeri za atasi, hata sanga, hata satan za masihu. Je, dala maduka Dubai zenzia zisanga zibuluawo tena. Zisazandisa, wasawa alave ze khabari. Waaleve wa, ata makawa jotangaza, bahinso danza nibuweze televizyo za Dubai, tiunduze khabari za ntangazi wa Dubai, watangaza baukana, yezi ndo ngaribu wao, ye maduka ngaribu wao, ze biashara ngaribu wao, ya latif, masha Allah, ya wuyunda ila khair, ya Ramadhani jana Kabul, ya Ramadhani jana khair, ya Ramadhani bali ya khair, ya Ramadhani tayinu ijana ze Kabul, ijana ze khair, ijana ze baraka, watukufu wa khairi narinjiyo harima zenrongo sita, ili ntijolata wakati nijoweza nizivumbue watukufu, ngamjuri samihi, ngamjoka owenji, wakati unu wandiso fungua, haukana owenji raha kwa jawahi wa fungua, ngabo eri zilo diferansi, surtu owaliyo pari abasainu, dawekao nguanzao wafungue, yavu nguajudu huja weishilie darasapre, karnadu linda wandu kampaka waje ziwina ziwina, no, wakati sangara fikseo, resanga randisao, karnanza rido shanjo wakati, kartuanza rido retare, kairi rido fanya ye inor deta au lera wanusu, sha rido fanya bo maharibi. Ya wana rwafikiane sonsipia, ikari wafikiana, na abasa wakati Ramadhani sayisa, abartifanye masi huha kubo laensha, nortifanye jioni haku, zabarindini, wanrandi suenda hazini, je, wanrandi suenda hazini, gojwa boze hazi, dizunemveru wanrungo mwanziani, wasara kwa jawa sulo malahoni, dizunemveri, na wanda wanda wala mwema bisinezetre, ngarelewa nao, ngarijula nao, ayuzo o Ramadhani, riko malahoni, kabajaka hazi, kabajaka nrungo, abasa Ramadhani sayisa, besho wanrungo afungaweze suna, shabu deja wanruwa sa wandisora, replie ze hazi, wandisuenda muhazini, deja nga wandisuenda molikoli, watoto, mrungo wanzoenda renge mwana katreri senkuri, msamwelewa, mrungo wanzoenda renge mwana katreri senkuri, humbele mru yaje, mru yaje ubezale keze mwana rendeje, ya wakarna uju ila darasa ya duka disnumveri ikaye disnumveri haina wakati ngo na zenrongo za hazo haina nrongongi zuna wakati wa hazo nari wafikiane relewane ikari wafikiana ngarjo utejemu kabufundi ili wafikiane masabu fuda rifanyila disnumveri ba nono he, sihenda heze ur sihenda huu wakati sihenda huu mbadili huu wa he zenrongo simpaka wanrupi ya waje wajudo ne video apre simpaka wanru watu ka 2000 na 3000 na 5000 na sinono. Simpaka wanru pia watu jasanzi ima wake 2000 na 3000 na 5000 na sinono. No, kabati mshkile. Walo YouTube nga nyabu, walo Facebook mbaba. Heni jowahi ya dunge. Ya utu jowahi, ngujo fanyazi na nguzahi ya jia dunge darasa. Apre, ya bori sarelewa na nga mwoneze jemuza hanyo zija zinji. Nga mwoneze komantere za hanyo msamjibu. Uka riwafikiane, uka rudo fanyi darasa uvu maharibi. Ndi maharibi, ya bori karambado uvu maharibi, ya bori yo 21h30 à 22h juste. Le Buhari yabo. Ganzo randise omuhimu iti depense 22h. Zabarini iti depense yabo. Yani 21h30 wenda 22h Buhari yabo randise. Zabarindini au kawa dejanga sisuri, ukahaina mrasa rejoda honi, wala muhazini wa rejei, wakafungua, wasafungua, watufungua, dahi wasawandiso fungua, kabatu jamba ngupi huwa kati huo, shadejangu pia wasawakanto malahoni, alhamdulillahi, ya boratimi zedaras, dototowe fatiha, rejuha, riswale laesha. Au kama mtume alayhi sallam wakati totowe darasa maharibata minu, wakati wakauswale laesha minu. Yo hadith, ngeora mwe Bukhari tena, hadith. Wakati mtu maka uretare isha ilansha. Mengu ni mweze suna za ilansha. Dikangi onretare mbaba. Ha? Iyo suna muhimu mtu mesele makaifanya. Wakati ilansha mathala ningiyo 23h. Wakati ya uretareza atoto wadara sata minu. Nge wasole ilansha. Domsiri. Mtu mesele mna kufanya. Ya uto wadara sata wakati ya ule sata ilansha iretare. Ok ilansha ngiyo atampaka dobo alfajiri. Aizo ya njema ndika iretare mbaba. Yonde njema. Ilaensha njema ya hayo ndika iretare mbabi. Badala ya 23h uenjeze mna dakika hojumu abu endele. Na. Ayuzo watukufu ya bore timizibano lutojuha reswali ilaensha. Mnyezi mungu narnikeza khair. Mnyezi mungu narnikeza baraka. Angarandi sawo ila darasa. A'udhu billahi min ashshaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala nabiyyi Muhammadin sallallahu alayhi wassalam. Garahimidi yao mnyezi mungu ikawundu ya riumba. Gartaha. Rahma za Mwenyezi Mungu zendele ekairi waheze umbe mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam baada ya uhimidi ya Mungu
ritsaheza rahma za Mwenyezi Mungu zendele mtume sallallahu alaihi wasallam na rinje direct kwa rimwaze ndongo sita le six shows yeze sinyi sita mriya kujua ka etumu ya hai neza ibada za hezi kubaliwa endazi na narinjie uharima za rongo hizo nga mjo zime telefoninu umana tikanze mpartaje darasa banu harima paji hangu abasa inu ngardu njie uharima lesu alaili eze rongo hizo ndazivi bufundi ze rongo sita narizandi sabasa handani narihimidie Mwenyezi Mungu borilo na mo ratimizi yetumu hakheri Mwansi narahimide Mungu, vorilona mu ratimizi ya Ramadhani hakhir. Mwenyezi Mungu anze zumbeza. Nguono hata mtume Ibrahima. Wakati ya umbe duwa, mguo ina irumbi. Wakati mtume Ibrahima ya umbe duwa. Ya amba ukana, waruzuku ahalahu mina thamarati man amana minuhum billah. Mtume Ibrahima umbo duwa, hamba wanru waduanza Maka, waduanza Al-Kaaba, mguo ya haina ujo amini Mungu haamini mtume Mungu yawanike mariziki menji na bahati na maisha na unono Mwenyezi Mungu amba waman kafar nano wakufuru tena watu ni amini amjo waruzuki tena sindo waamini basi subhanallah wallahi ayayinu sa me donne de frisson la I ayayinu sa me donne de frisson Wafu, ishe aya hiyo ranzi, ngeo njonjara mweze sishozi, aya hiyo. Mtume Ibrahim akaomba dua amba Rabbi. Amendini, warzuk ahlahu mina thamarat. Man amana minhum billah. Kala, waman kafar. Sa umatiunhu kalilin. Mtume Ibrahim amba ya Rab. Gamu huombo dua mi mtume Ibrahim. O wanruwa johu uja apre. Wa amini Mungu. Wa amine mitume, wadungwe za Mungu, wadungu, basi Mungu waruzuki, wavimariziki, wanike sante, wanike khair, wanike bahati, Mwenyezi Mungu amba, kala, waman kafar. Nano wajuu kufurute na mjua wanike mariziki, utitie lingi ya abubu mtume Ibrahim. Mariziki ya Mungu, ndi ujuu. Utikaze limitu, kande ujuu amini Mungu. Mwenyezi Mungu amba, waman kafar. Nano wajuu ni kufurute na. Sa umatimu khalilan amjo wanika tsena ladha na marziki ni wanike ya mai hombali nendena watu harumo mro ni adhabu sha duniani amjo wanike marziki rangutsi wa umbu tsiwabe ha duniani amjo wabe marziki Allahu akbar na mushie ze rahma za Mwenyezi Mungu na mushie mfaume na mushie mshindao Allahu akbar subhanallah hizo watukufu risari jusa yevoli aba sainu ngarinjia uharimwa zila nrongo sita rikahanza handani rishukurie Mungu rikahanza rimuhimidie Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala utsina zimshindao rimuhimidie buyarieha namo rawasili harimwa omwezi uno wa Shawali rafunga yetumu haheri rafunga zetumu haheri Mwenyezi Mungu narinikeza khair Mwenyezi Mungu arinike bahati njema Mwenyezi Mungu arinike maisha mema deze nrongo sita bofundi attache vos ceintures haina mrunati ya ceinture bangarandi sauzi landongo sita zambonde ze signe des alama zone sa ukamru hakubaliwa etumu ya hahe haura hakaja kubaliwa ya juwe eza ufanya fundi juse boying awe boingi saijua suala la mwandora we janjia zendongo sita babo saranjar mwetem vanrifikiri ukabanu mru yonswaidi bala mru asa kubaliwa zisa kabondo wenje keli wajuna mbia kabofu banu serifiki kwa banen swahili kamrasa swali do suko kubaliwa bale zinongozis yango bo mri afunga tumu bufundi mratsuka ula mba hindu yatsuka huno yatsuka fanja yaka uswali na ibada na qurani na tarawih bale mro kaja kubaliwa zaisa banri fasarenge kwa banzinongozis bana ba sarinjeri mwe masha maraji bufundi ngabondo afikiro keli amesura tanga botsa wala juta jemu bale kabofundi keli ngabondo afikiro keli no ramadhani inu wanrandi so kubali wentswaidi jusqu'à 6 mois 6 mois 6 mois mitsede uzambo de masahaba wa mtume jenro imasahaba wa mtume kanu yad'una Allah ba'da ramadan 6 ashhur liqabuli ramadan wakaurenga simwa ikandwa saswa leidi waurenga simwa jumotomba dua na ufanyaze ndongo njoka uhambiazo bana basi iwa ngamondongo tsene mrafanya uwi
wauombe dua na ufanye zindongo njoko hambiazo zinuavasa. Troshons. Ile tumu ikubaliwa. Hakaba ne tumu nga wako kubaliwa ntswa hidi. Nga wakubaliwa ze de juru apreza heidi. Nga wakubaliwa omwezi wa vili. Nga wakubaliwa omwezi wa raru. Nga wakubaliwa omwezi wa ane. Nga wakohende omwezi wa tano. Omwiso simwa. Ye grupo ya mwiso yuko kubaliwa ye tumu apre ya simwa. Ya wihisawa. Alafu ye kesimwa iviri. Ye simwa ya dunga yavu ema sahaba. Woka ujumwa homba duwa. Ya hindi ili Mungu ya waehe na mo wa wasule tumuijau. Ya woyo duzumwa. Yesimwa duwa Mungu akubali Ramadhani ya vira. Yesimwa duwa ili Mungu ya waehe na mo ya wanike sante wa wasuli etumuijau. Yani. Ukawatidwa mbilo fafatia. E Ramadhani ijau itijai wa hundungo wa makabrini. Woka ujumuomba dua, mungu wa nikesante na ibada, na njema, na unono, wakehai, ati Ramadha nijau waenshi. Yede namna hezi khabari. Ya baba samsamne lewa, wana hambio kandeze sinyi, iliwe lewa nro. O watohe lewa, bofu yu mkude ujuo, ya woku tu ujuo, nrongo. Mkude ujuo, badi mkude ujuo, hene nrongo mkude ujuo, sha hanti ze sinyi, nezi alama, zinuende ya hanti. Aizo narendelezi la alama sonsi pia rezishie nzima, hanzima, ili mru ya elewe. Mra tujua fikiru kabanuabu mra saafunge tu mubala saa kubalua isa. No! E uonoze alama zon sita. Eka uonoze la alama zon sita. Abo alhamdulillah. Abo, abaya yabaki, ufanya ibada, ushukuri ya Mungu, uonoze la alama sita. Uka alhamdulillah. Ila tumiyako alhamdulillah. Isa kubali. Abungo ufanyo njema, udo shukura Mungu. Ika wono kabofu za alama izo rahantu ziona. Rahantu nizo. Ya abu ngebidiyo urengeze nrongo nraru. Zinu zijoko vumbulu wabano. Uzifanye ili mngu ya jo hukubalia. Mkubalia jo wii haukanga wena simwa ya kamili. Zetumuzo kubaliwa simwa. Haukanga wena simwa. Suwa isa ukubaliwa ntua hindi. Suwa ikubaliwa leo. Suwa ikubaliwa jana. Suwa dweme. Suwa pre dweme. Suwa ngawena inseme ni kubaliwa. Suwa emwa. Suwa dwemwa. Yabo iliveze ke haraka itike ankur. Ila Ramadhani itika ya ankuru. Idohenda na utujwa na utundwa na wangali. Iliveze kubaliwa. Yabo dunge darasa inu nro wishiliza habarizinu. Fundi andisa enumero en. Ngarinji yao ugarimwa zikhabari buwa tukufutu. Tisa tihunika izo ima sohaba wa mtume wa hamba. Tina hunika mbarongo mimi na yamba. Shamu uniku izo ima sohaba wa mtume wa hamba. Nizo waka ufanya. Mnyezi mungu narikubalie tumu. Mnyezi mungu narikubalie ze njima za hatu. Mnyezi mungu narikubalie ze ibada. Mnyezi mungu aritie mbevoni. Mnyezi mungu arinike unono. Mnyezi mungu arinike maisha mema. Mnyezi mungu arinike bahati njema. Mnyezi mungu narikubalie. Inna Allah ala kulli shay'in qadir ngamisiru kadeja ngabwandu wasaze roho zao sazandi soklate bofu sinyangu wanrefikire kama labo rasa rasulidi bala sabazis isaykubaliwa wallahi alazim ngamisiru c'est vrai c'est pas vrai et jomba vrai bofu njiandi seze ndongo nzima nzima abanga mwandiso zila ndongo zila sinyi zivumbulwa shanga misiru ka owenji wasawa mrabendri wa strubeha shehitwa. Amaraleje, yani son tete sa strube. Taji strube, taji imadma, histrube. Zitwa sa strube. Hawkaba no wenji watsorenga, kawa mbia mrukande zi alama za ukaikubaliwa, bahingo duesha wanru, yungu da ujua. Kaba ti mru ujua alama, ukazikubala, ukajakubala. Oh. Vami ni urenga simuwa hukubaliwa. Ngabu wakubaliwa we premier jour, ngabu de jour, ngabu de semaine, ngabu trois semaines, ngabu emuwa, ngabu de muwa, ngabu trois muwa, ngabu jusqu'à six mois. Vanu haina nrongo mgude ujua shaha hanti zi alama za hazo mrako ujua. Vanu kiyama ya ujua Mungu usikuwa hai. Shaha areleza zi alama. Ya mungu ujua kamba yuzo mgude ujua kabati alama. Kabati alama na mtumazi vumbu tena. Zili idini vumbu zi alama. Lezila rungo mbuka azunlezila alama za kiyama bufundi. Ya wima nabunga rujua wa kiyama. No ya ujua Mungu shaha arda vumbu zi alama. Hamara mwe Kurani hamba fakade jaa ashratuha. Mkude hamba, hamba fakade jaa ashratuha, hamba ze singi za hazo, zija. Yesa singi ndazi, iso mtu mende kuhilesa. Izudu wanazioni, izude maulama. Haizo mguavumbu wa ze singi. Haina nrungu ya hedini, giona singi.
Yona alama. Masulefikiru kabo. Mkuda ujuhi. Haina rungungi yona sinyi. Ngiyona zi alama. Mungu hamba. Fakad jaa ashratuha. Zila sinyi. Na zila alama za haikiam. Zija zibenu. Aizo yetu mwe ibada ikubaliwa. Ngabo ze sinyi za hayo zibenu. Ezi ikija kubaliwa. Ze sinyi za hayo ngezu. Ye heji. Ngabo ze alama. Oke heji amri kubaliwa. Ha? We. Heji ngeona alamandar. Alamandar, ikamrende heji hajamronga la alamandar, ike kubali oke je kubali, zi alamandar, izo zi hantuwa nedin, haina rongongi yona zi asharat, subhanallah. Watukufu wa khiri, narinjie uharimwa zila khabari, esheleye nende nzima nzima, bismillahirrahmanirrahim, abasayinu nga mjiyo nzima nzima. Atashevo sentuir, aina mrunatie sentuir, imria saulutayari natie, barisa rinjie harimwa ila zoni, rinjio harimwa zoni ya heze sisa sinya, numero 1. Funda ndisa, nga mwandisu. Numero 1, nde ya mwando. Na haina alama yao, ngejoka udungana na aya ya Qur'an. Au hadithi ya mtume Muhammad. Subhanallah. Tulia. Haina sinye njoka hunikawana. Yonesa uka yosinye uke kabuli, uke tumu ya hui kubali. Ukabumgwa saha usamihe madhambi. Ukazenjema zikubaliwa. Ukazeduwa zikubaliwa. Haina sinye. Njoka unikayo zo sita. Haina sinyabu ngabu aya ya Qur'ani. Ijoka uranforce zikabarizo. Au hadithi ya mtume. Ijoka uranforce zikabarizo. Tuli yabu mkana baraka. Tuli yabu mkana baraka. Narandise e numero e. Bismillah. Tisanga mjiyo ila numero e. Ye numero e nda yibi bufundi. Bismillahirrahmanirrahim. E numero e nda hivi na riveze rinjie, rikema kila, na rishie nronronro, esheleye mratu jojaharti na fijo, wafubeza wambe rishie, mratu deconnect yende ya lale, esheleye bazen tuzunu wanru wali mikate minji, wanru wali gudu gudu zinji, aweheni ya kura, ngutu jobeza jarite fijo ni, ya jureje ya la mafalangani ya maele, ni magudu gudu ya hae, ya bezate fundi fijo, ili nibeze na biharaka, nidiwaze, nisumpie, au neleze na hii mratu elewe. Aizo, zinunrongo nanzo neleze tartibu. Makine, ili mru elewe. Ye ulona fijo, wanzo fundi ya veze, natso dekonekte, bufu, josi kleri. Mruna tso dekonekte, yende ya repose, ya lemikate, ya nezoji, ya repose. Ato wakati ajo hundramba wakati, ya jaya bulie, ya do avance, ya ishaze poe, neze poe do. Ya avance ishiye, aya. Ya rdi avance ishiye, do. Ya rdi avance ishiye, se normal, ekler. Gamonzo ni kekler. Fundi bismillah, narinje honziani, mamianza ni kekler zihabari. Numero 1 enda hivi bofundi yonesao kazi alama yetumi kubaliwa ala alama tulula yesini ya mwando e alama ya mwando fatuhu abuwa bil khair ala alabd wataalluku kalbi alabd bihubbillah wa mukbilan ala taat وغلق أبواب المعاصي والعمل الصالح التي لم يكن يعمله قبل رمضان قال تعالى وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا وعمل صالحا ثم اهتدى Iyo verse numero 82 suratu tauba. Yabo zila khabari bu watukufu. Zisa ziwasuliwa iyo ndi parti numero 1. Tihweleze na mno yanzi hogari mwaze livru. Tisomo normal. Tisome yane aya ya kautia pruevu zila ila alama ya mwando. Fundi tafsiri rishie. Nga muhambi yonronronro. E alama ya mwando. Mru ya kousante, ya koujwa ka ila tumu ya hikubaliwa. Zila ibada za hezi kubaliwa. Au hasa hasa mihilu ala madhambi ya tahesa maha mwezo atumu. Hasa haruwa huri no mro, basizi alama ya mwanu ndayin. Fatuhu abuwa bilkhair. Ndeke Ramadhani ho hisa. Ngu mnyezi mngu haubulia milango ya khair. Allah. Milango ya khiriji. Allahu akbar. Deka mnyezi mungu hasaha ubulia milango ya khir.
ويبوجه هتسفيج وتعلق قلبك بحب الله هو نوي روحو ينديسو خانزا مungu بلس ينديسو جيبيوانيزا مungu بلس انمنا وكايا افا يا هي رمضان سيدي نمنا ولي نغو جيوونو هام حساحو انجيزا ايمان حساحو انجيزا كوراج حساحو انجيزا ايمان بلس رهانا افا يا هي رمضان Iayada ye dalili. Iayata ino. Sura tutoha. Numero 82. Tuli ya uoneza khabari. Ye prevu ya mwando. Ye sing ya mwando. Ye ukahu kubaliwa ye tumu ya hao. Ye ukamungwa usamihe madhambi. Ukale kumelahari maghfira. Yani rahma. Ye urehemu wandu. Le kumelahari maghfira. Ye usamihe wanruwe madhambi. Le kumelahu isa intu minanari. Ye ura wanruhuri. Base kangwanzo ujoka zenrongo izwe zija kabuli. Baseya esinyi ya mwando eketu muhisa fatuhu abuwa bilkhair. Mguye uhubuli ya milango ya khair. Watukaniyo. Mruandi so unra uzadi. Uzadi wa hindi ima nde mwana, ima ndawe, ima mbaba, ima mzadze. Mruandi so unra milango ya khair. Mruandi so ibuwa. Yandi so ibuwa milango ya khair. Bo mwana, alhamdulillah. Yura nde mwana, alhamdulillah. Yarende uzadi. Bobo ya Rob, etumuhu hisa, eza jirinji, alhamdulillah, mbabarende, alhamdulillah. Basa kadan le koma la muha basa la muha jawa juwa, alhamdulillah, karibote. Abumte urende, adede fula narende, alhamdulillah, wajandola udahoni. Yetumatajo hisa ndola, ito andiso uja, alhamdulillah. Kwa mbato uja mrumme uda, Allah. Yere, alhamdulillah, ilamba hazi, yerende, tiparwa, nenda una vizite nyumba. Tiparo na vizite hazi. Yorende, tiromba demandi ya haja. Haizo, ye alama ya mwando. Ika uyo honesa. Ukaila ibadaza hauzi kubaliwa. Zahe Ramadan. Fatuhu abuwa bilkhair. Mungu ye handi sohubulia. Ye handi sahonesa sinyi. Zaheri arme meshao. Ye handi sahonesa sinyi. Alama. Zaheri uharme meshao. Harimo wana, au wewe, awe hazi, au tipia. Tindo kaboze tabu pia zitolawa. No. Au mrokana uka mwade. No, lazima uka mwade, ufe, uke mwade, uhunde mariziki. So pia, si wanade mlazimari hunde. Sha, mruone ze alama. Mungu andi sobuli ya mrukheri. Alafu ndini tena, harimo ya alama ya mwando yu. Angasarimo ya parti enu. Yambi ndini, wataallukul kalbul mu'min. Alafu roho ya wala mwanadamu ya sakubali wazila ibada zahe netumu ya roho ya uswalitiwa bihubbila ya wanza mungu haku ya ujiwona ukaha enjeza iman ya ujiwona ka enamna liyo kati hama avaya hetumu na hava sabo ya swale hidi kujiwono difference uke roho hae yenjeza iman yenjeza mahaba yenjeza nrongo za wanza hidi ni ya mungu kujiwono kangina kurwashi haku Subhanallah. Wataalluku, yani wataalluku kalbu l'abdu bihubbillah. Narendelep. Wa mukbilatina ala taat. Tibas, ye hanza ufanyan jema. Wedi ya vira, ye ujihunda na kuraji yanza ufanyan jema. Yani so jifikiria. Ya wabaham judu fanja, yanza ufanyan jema. Ye ujihunda kuraji, ya ufanyan rongo njema. Ye hanza yenjezi, rongo za ufanyan jema. Wala amal salah. Bandabu ya ufanyan rongo njema yikawu kajaka uzifanya ava. Yeda lilinda hivi ukayo alama ya ukazi la ibada sazi kubaliwa. Ikaji hundu hasa handiso fanya zila njema. Handiso njeza ila iman. Handiso njeza ila kurwaji. Handiso buliwa zila njema. Yeda lilinda hivi. Yeprevu harumi Kur'an. Suratu Toha. Ye verse numero 82. Miezi mga bendini. Wa inni. She aya. Wa inni la ghafarun. Hamba mimi Mwenyezi Mungu la ghafarun. Hamba miusamihie madhambi. Ghafar. Miupardone. Ye madhambi. Timsamihi mundu. Timkubalia zenjema yafanya. Timkubalie tumu. Timkubalie Kur'ani ya kahisoma. Timkubalia ze swada kazahai. Timkubalie maghfirano msamaha ya utaha. Timnikaze rahma. Hamba la ghafar. Kajamba la ghafuru. La ghafar. Yani emana ghafar. Uwande upardone ya redi ya kubali. Yo diferansi kambilo ghafara. Hasamihi. Ghafurun. Mgude mnyu samihi. Hawa samihi basi. Shekambwa ghafar.
Il est pardonné et il est donné. Il va te pardonner et il est donné, il est accepté. Il y a un mot rafar. Nguru samihi, yakubali zenjema, yardia hubulie zahir. Allah. Ayuzamba, la rafarun, abami usamihi. Si kubali zenjema, si facilite ya mru. Damane, limantaba, do la mru ya tubia, yantaha samaha, ibanda ya tubia hafanya. Wa amana wa amila amalan saliha. Hafanya njema. Hafanya zila njema. Yabu hafanya zila njema. Akafungue tumu, asomwe Qur'ani, atawaze swadaka, aswali taraweha, wakata swali witiri, wakata fanya jawa. Yabu, yu alama ukana hasa hakubaliwa. No, Mwenyezi Mungu amba, thumma hatada. Banda hapo nguji wono handi soe njeza ila imani na uendelea. Zila njema, nguono kati mbulia, sandi soe njeza ila imani, ne kuruaji, ne mahaba, ne zakheri, ihtada. Ika usa uono hiyo, hiyo nda ila purevu kamungwa sasa. Thumma hatada. Allah, Allahu Akbar. Abo sa uono ila purevu. Uka, zila wafanya na zila ibada, ranzi huono. Ihtada. Ata wajozitimizi, huono hunja kuraji zaidi ya he imani. Huono hunja mahaba plus ya ila dini. Huono mungu andiso ubuli ya nrongo za kheri. Huono ya ruhu wako yiswalitiwa na zila nrongo. Wandiso jibiwa na ila dini. Plus, kutiha ma avahe Ramadhani. Ngono difference, ukabofu avahe Ramadhani. Imani yangu ikaja. Shaba na swalaidi. Kamono imani yangu yanjeza. Kamono nga mina hamu hakune dini. Ngamono nga mina furahane dini. Ngamono roho wangu gejiwa na dini. Ngamono nga mga mtongozi njimu kandu soni bulia. Ngamono si njimu fundi. Basi ya wendini, yonde ila alama. Ya heila aya, ya sura toto. Yonde sinye numero 1. Bismillah. Narinjo harimwe sinye numero 2. Esheleye, mratu jwa ntafijoni. Wafu beza, kabatiza uweza. Ya jamba beza, nato deconnect. Yende ya repose. Ya towe hasara, ya himikata gudugudu, neze futa, ya towe hasara, neze chai, hatu wakata juka libro, ya jabu le video, ya do avance, ye puwe, ya ishiye, ya rdi avance, ya bule puwe, ya ishiye, ya kakatuanza ishe nrongo zjoka unjabu hari, au wake tafsiri, au wake maelezo neleze, na to deconnecte, yende ya repose, ya jia buwe apre, ya do isha ze puwe, na due, na tro, na sisi. Watukufu ngarinje uharimu iye puwe numero 2. Nde singe numero 2. Amfikiriri sarelewa sonti pia iye singe ya mwando. Ngarombe mnyezi mga jeliyo ka sonti pia nyondumlo ya abo. Haina mrubo kwa hasandi soona iye singe iyo. Ujoteje emu wala ya himidie. Ya tekomante rahimide mungu. Ya ambiho warimwe hanyo. Auka mrutu shukura mungu. Haina nongo njema waziwona mrutu dozi shukuria. Aizo haina mrukao iye singe ya mwando iyo. Nguji hisini iyo. Ya wakatu jifakhar, wala ilo tiria, wala puawa. Shande kawa ngo jihisi. Amba alhamdulillah. Au TGM. Au bahanu wakanta wuro ngo alhamdulillah. Haina mru jisante uka ya alama. Yo bufundi ngo jiwono kaa. Bufundi abona solaide mjiwono ya imani ya njeza. Amjiwono ya kurajahidini ya njeza. Amjiwono ntihama avahetumu. Amuna manga bosinyite na mungu ya ndiso nibulia. Zahe mwana au... za zahoda honi auza hema yesha auza mu bufundi anzina swale yidi mononrongo inshallah za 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 ya huyo au santenga mono alama ya hunono fulani au mono alama nje mafulani mono mkwandiso ni bula nrongo fulani yani eni ya sante yani soona alama hamandi yo ya mwando hiyo gujojwa ya shukuri Mungu ya mba alhamdulillah mrutodo shukuri haini sawa ni kwa njema mruto shukuri na rendelee bwa tukufu arimwa numero 2 Risa roha uharimwa enumero 1 apa sayinu ngarjawa enumero 2. Ye numero 2 nda hivi. Enumero 2. Ngarambi wawo ni alimul jalil alama ikawa ye hambwa ibnu Rajab. Mengu ni moma ulama iwahu wahedini watunga ye ziyo ze livru rikuso masi wanazio ni waho ummati Muhammad. Basi mengu ni mwawo ngabu uparwa ala alama ابن رجب جابو دينغو يشيا الامام النووي سنيدو شكل يو كان فوا متو هيرو امام النووي هاتو فانيزي يور كودو سوما غودو شيو كا امام مسلم دو شكل يو امام البخاري امام الشافعي امام احمد امام مالك دو شوان رواو دو وان روا دي زيبوتو دي زيبوتو زي بيلي زي هاتو ikawa wakanse harmedini waisomo waijua watungu yezio haweleza zila aya na zila hadith
ngasarume maulama ekaliyo ngabwa Ibn Qudama ngabwa yani ngowenji maulama Imam Dhahabi ngabwenji basime ngodi mwa ngabwa Ibn Rajab al-Allama Ibn Rajab yengwelezo e alama ya bili yeye Ibn Rajab ngwelezo e deuxième signe ya ukaye tumu ya mri kubaliwa hamba ye signe ya bili ukaye na hambia handani ilengezo na ze aya vahewa yungu toba he zahe ya tuweze hadisi hamba ye signe ya bili mrakujua hamba siyamu sitatu mensha wali ndeke roho ya mri swalitiwa ngwanzo ya fungesi Yo nungo ijuwao. No, tulia wishi. Tulia bangu ni kwe dalili ne proof. Hamba yesini ya vili. Mri yako ujo ketumu yake kubaliwa. Ndeka mgu hauswaliti ili ufunge sita tushangwali. Vwa dalili. Ato utolea dalili. Tulia. Eka mgu hauswaliti. Mungu autia fikra. Ili ufunge yesita tushangwali. Basi yabo yu alama ya ukai Ramadhani hasa haikubali. Yala maghfira wa itahumu zatu masaga ugufirlia. Zila ibada wafanya hasa hazikubali. Zabarindi, al-imam Ibn Rajab, ngurelezo ishia. Ngurelezo. Yakulu al-imamu Ibn Rajab. Fi kitabihi, uharumisho shah. Inna suyama sitatu min shawali. من علامات قبول رمضان لأن الله إذا وفقه إلى عمل صالح بعده يكون دليلا على قبول العمل الأول يا لطيف الله أكبر إمام ابن رجب أسرلت إكم روحا كنتين هجهون روحا يسوالت ويفنج ستة شوال يعلم كي لا يكبل سبارين جنجوليزو Hauka mnyezi mungu, eka haunika kuruaji, ufanye njema, apre ya zila njema za tende, valaila alama ya uka hasaha kubaleza tende. Eka kaja kubaleza tende, kajajo utakuruaji ufanye za saza dunga. Je, tulia babu unikoze prefti, tulia wanzile fichu. Eka mnyezi mungu, kaja ukubalia za ibada za tende, Kato uti ya kuruaji, kato uva na taufiki ufanye za dunga. Be rangu au ukuva kuruaji, au nikajitihad ufanye ila ya dunga vale, vale ili alama uka asa kubali ile, dimana auridi ya unika kuruaji ufanye na ijao. Allahu Akbar. Iyo ndimana nguhelezo. Yaabubu watukufu ulawana nesi tatu shawali. Haini mwanadamu, ganzo ya beze, ya konti nyezi nti huzina. Mrujo hafungu buhari, ngamjoka mrujo hafungu buhari, mwe shawali. Setatu shawali, do mwezi wa shawali, ngona 30 juru. Shayenjema, porofita waha. Zabarindi, ili uhunre kabuli, ukazila zatende ukubaliwa hufanya zintena. Je, rahawe jandiso hulana hunwa shetani ya unjia ya jowlatiza ya alama hiyo. Okay, kwa usandi suhula, husa uzwe ya ula mtana, uzwe ya na hula na chai. Gejoka difisili omu sizoni wa shawali ufunge. Yo juzu mrafungu alafe, wijese. Be, mwanadamu inuroho na mazoea, mtu adzoea. Avasa inu usa uzwe ya kusinua chai asubuhi. Usa uzwe ya kusilasha ula mtana, mana ufanya 30 juru za Ramadhan. Vavuma natini kusikunti ni avasa ulone ya bitu diwazoe watimizize sita tushawali. Usilinda hari hoho, mana yukiri. Be, hari hoho, avasa inwekawa ndisa hula, utoranga la bitu di. Ngoju renga bitu di ya hecha ibotase. Urenga bitu di ya hekafe. Urenga bitu di ya hecha ulashamtana. Urenga bitu di ya ueka wende muhari hoho. Shetwanasa hawe elimine. Shetwanasa hawangamiza. Shetwani atu umaliza vavu. Na avu hambi lumri ya funge sita tu shawal. Banda hii Ramadhan. Umwezi wa shawali unu hafungu sita tu shawal. Ngehama hafungu ena.
Kunhanzi shwa Ramadhan ukahufungu Ramadhan ni mwezi mzima Ramadhan. Ngojuanzi shwa kahufungu Ramadhan ni ena komple. Ngojuanzi shwa kahufungu Ramadhan ni ena mwaha uwakamili. Mwaha uwakamili. Fundi, lesu ala ilobeza ulireponde vitfe. Ili unjo haremwa e alama numero 3. Bahamba za alama ngizo 6. Na, za alama ngizo 6. Shanga maharemwa yedwe. Inu ya hesha wali. Ili ni ureponde. Fundi. Iye. Imrulumwa de utujo ufunga zinti huzina. Yabo kabatishwa. Ujo linda hata ya wone ya chiafunge. Ikawa mwade. Unaza regle example. Kutujo wafunga. Utolinda ragili zikome utojo ufungi. Kabati mwisho. Yewola ulomwade kabisa omwezi wa shaba ni pia. Hula pita la hansi wakabati shuwa kana ujo ufungi. Ika hatote niya. Ya zamba mwezi mungu. Iza hama abdi bifili hasana. Mungu ni hamara mahadithi kutu. Ika mratie niya. Ya fanya njema. Shaka jajua ya zifanya. Haundhuri. Mungu tuandisho uka hazifanya. Ni kahute ni yoka amanzo mfunge sita. Shanga mi mwade ola pita li tina ujua nifunge. Omwezi uhurenge pia harmo uwade ula. Yaboje ngotu andisho kahufungu ya sita tu shawali. Yezi budi ambaru mhadithi lukatisi. Allahu akbar. Ngotu andisho kahufungu. Na yuklerma ngotu andishiwa uka hufungu. Fundi endelaye sinyararu. Hante fijorane janjaru me sinyararu. Yoniseka mrakubaliwa ye yetumu ya. Tueleze sinyararu. Yamandu ngamu harimwe sinyabili dekamwa hauniketo ufike ufunga yetumwino ambao sitatu shawal fundi ye sitatu shawal masuala menji ngenda o Facebook na jao mafundi ngwa vurana olambaja na mtrawe ze polomiki na mtrawe mivurano mtsukubali mjarimwa deba ya mivurano sitatu shawal ambilo ufunge sitatu mwezi wa shawal mtumeka jamba utende ulive aute ndi ufunge sita. Tuangalezi lo kheri nawe. Yenjema. Mimi ni kwambiao. Mimi fundi ni kwambiao. Yenjema. Ekaze tumu wilo au. Ngizo nchash. Ngizo 2, 3, ulishi 3 kati. Vavo, fungaze 3 hizo ulive. Apre, ukontinye ne sita tushawali. Kwa wakati yokena ukazinji. Gizo witi nwefu disi. Sebon. Eka yuzo wilo hao. Warantzi. Gizo 2-3. Yabo tote niya ufunge. Yonde fikiri hangu. Nirengawo ne maulama itena. Wake maulama mungo wenji. Ima imamu mungo wenji wakitalifiana. Mtumeka jamba andisaino wandisaino. Yodu wanazo yonidu wa debate. Abona tote waze deba. Mimi nga muhamdi yuzo mimi ni wanao mafaka. Ula wananeze raizahe maulama i. Uwa mukhlisi. Ekaidekeliyo. Sheka hizo wapara. Kezo waranti mwana mshingizo zinji. Uranti seti. Uranti witi. Uranti disi. Yabu nifanya. Yabu kuna kaushinda. Oredi uje ufunge disi. Ufunge seti. Awiti. Oredi uje ufunge na sita. Yonusu ya Ramadhani. Bufu. Nyezi mga baze nungu ya hanza fasili. Nyezi mga hanza nungu zike fasili. Awiye. Lazima nelewe. Sinacho janrenge fikira ya mrufundi fulani ya renga na imamu fili. No umati. Ngiyo difisili. No wadzadza hatu. No wanashu hatu. Yabo ufundi fulani amba keno kiri. Eyo haditha mtu. Si hadithi shale mayo anazioni. Bano anazioni ngo wenji. Lina tsorengezo anazioni wanraji wa amba. Kangejo kiri. Ijoka fasili. Hauka mtu mehabe indini. Haina nrongo za mjilia yehangale ilo fasili. Haditha mtu. Yehangalia ilo fasili. Ilia fasilite uumati. Shati mpakato sagiri ile nziro. Uzinogongi zo dizinchi. Yabu, kama thalani zo waranti, gizo uiti, au seti, waranti seti za Ramadhan. Yabu hoja ufunge zila seti. Urili jo ufunge na sisi, izonga. Izo 13 na 14 na 15 ya bomo kajaridi ya nisa rama, nusu ya Ramadhani tani. Tukumena ntani. Ya bo dobe joka ushinda. Tukumena ntani tani. Kana baraka. Ya bo rifage. Gabo wanazoni wambia mgujo liba randi.
ala fya funge shawal ngabo ambashe ngudo jwa funge shawal ngeya live ehe e wararu wanazono wararu amba ikaze tumuza ndi sasisi nga ikaze tumuzi timusisi ikaze timusisi sita ya bungu chojote ni ya ukangamlivo ze sita na para ni siliva ze sita zile nalisha Mungu aniveneze ajiri za hese tatu shawari. Ya funge ntu sita, zihabarizi sahabu. Asa hundu zombili. Uwi, asa hundu zombili. Eka izo ya ranti ngizo nane. Tisisi, shangizo witi. Mungu jotimize witi. Eka halishi dis, ujotimize dis. Mungu johamba ya rabu. Tilishi tu muset, au tilishi. Dis, Ni siliva ze dis au ze wid na lisha beharima ze disizoni liva uvavo nanzishie unive ze ajiri za hesha wan au kaizo na paraza nyengi na tito shinda na zifunga pia na rdina funga na sita na usiju wa mesha yatu vavo Mungu atomvaze ajiri ngujo hundra ya libe asa halibi zila ya funga nge tranquil eka hafuka na kuzisi wa ukahalibi Tibasi, hahonduna zile ajiri za hesi tatu shawali. Je, deka hati ye niya. Umuhimu nde niya. Innamal a'malu binniyat. Innamal a'malu binniyat. Vavo kila mtu aelewa fete. Bismillah, narenzatu. Ya watu kanzani mwelezeni, yezera aizondaru, niyo sisi rirengao. Shilemra tujenda hati lwa kudubu. Imafundi wanu wanu wamba wanu wamba. Imafundi ni mrungu tuwamba izo ya wona. Nizo ya soma. Nizo ya renga. Shilemra tujua jikomplikesha ito. Tambuka ya umasuala ya umafundi wanazioni maulama. Shayo tihadithe mtu meyamba tende ufunga yuna utende ufunga yuna ujao. Au utanganya ukuna ujua. Ya wanazioni ndo wamba hao. Wa wanazioni na maulama. Haina fundi ngwambo izo ya elewa. Ya wati mwambiani ze ide zonraru. Ukanga wajua hamba mratende ze ya funge sita. Nga wajua hamba mratende ya funge Ramadhan. Nga wajua hamba ikaziti musita. Madama ngizo zinji. Toteni ya ukanga mlivo. Zila napara. Ikazo sisi. Ikazo seti. Ikazo disi. Utie niya. Nisiliva zile nalisha za Ramadhan. Be Allah. Zile nalisha za ngengi. Za sisi. Uza seti. Uza witi. Za unefu. Nisiziliva. Be. Nikeneze ajiri tena za hesha wali untie buhari na wafunga hesha wali basi uharimwa ye madhahabi ya nzima uharimwe maulamai wamba kabati mushkili. Nga wajamba no, narikenso wamba no, wadunga yyo hawa ya ideha wadunga. Walamba ayo kena ukiri, ena wadunga yyo wadunga wawo. Auka yoti aya Kur'an, izo wadunga. Na yoti haditha mtume, izo wadunga. Shayenu masuala ya maulama ina wananzioni. Yungi yo hamaje, fundi narinjo harmwe puwe ya raru. Rahane janjo harmwe puwe ya raru. Le suala ilo ilimwe lewenro. Ilongi lo hamamwe na mshe ya mitiwa ulo ansent. Animeanza ni kekler. Neleze ze dalili, neze nrongo, nizo wanazioni, ili ushu wazisi. Mitanza ni huforse, urenge iyo. Mihanza ni ufasilite ni hueleze. Ika urenge nizo. Yaka wanongo lwa dunge ide joka difisili nawe urenga. Vatrashwa. Iyo hama mwanamshe ya metiwa. Mwanamshe alona grosses. Nihweleze nufasiliteze nongo. Renga iyo au kango johunda isi tatu shawali. Ngo juandishiwe tatu shawali. Okana zoni ngabu hamba iyo. Eka wano kabo fuanga abu mafundi wambake no kiri. Abu manzo nifungeze sita. Ndini nifungeneze disi na apara. Wende uchu kango ndi wandise. Ufunga kenzi juru za satena. Wende uchu. Eka wadunga ideyo wende wafunge kenzi juru. Au funge venjuru. Wende uchu. Eka upara kenzi urini utangangi na sisi. Na baraka. Wende wafunge venzenki. Za satena. Ramadhani nuva. Hey, wende uchu. Hine mrugene shuwa ya. Kabati mshikini. Aizo, yungi hamande question. Fundi beza ui reponde haraka ili ujo unjarwe zenraru ya raru neyane neyatanu ili ujo utimizi ze khabari. Ye question example. Mwanamshe amitiwa. Alona grosses. Wanazioni. Ngabo Imamu Malik. Ngabo Imamu Ahmad. Ngabo Ahmad. Ngabo Shafi.
Je, ikaumitsa mwana mushe. Ngena grosses. Wanazioni ima imamu ngwa ugrupu mbili. Ye grupu enzima. Wamba kuna ujua ulole emwana mushe wola. Mpaka hazaya. Se premier group. Kutojo wa mlola mpaka azaya. Ye grupu enzima wamba. No. Ikemwa na uloho mbani. Wahahe. Atojua amlole rahaka shakazaya. Watotubia le dhambi wafanya. Se otro shos le dhambi. Be atojua amlole mana mwana alomi mbani. Wahe. Ya wotu jambaba. Nunga mri danganyo ni mafundi. Kapateza udanganyo. Kwa danganyo. Yema imamu ngogurupu nili. Wende ushwazisi. Engodungo wamba kena ukiri. Waboranzi. Ngodungo wamba ngejo ukiri. Ya wafanya. Haina mri yabonge na dalili. Haina mri yabonge na proevu. Otu wandu wapotea. Otu wandu wangamia. Wama imamu wasoma. Wahunika uproevu. Za hadithi na aya. Haina mri gena ze proevu za haina mru ngena ze proevu za hae. Yabuwelewe. Nanzima relewe nrondo. Ilimrelewe nro. Yani. Yewula wanane ehaditha mtume hamba jibu funti. Na wedi ni venulo. Za halali zi venulo. Za haramu zi venulo. Pia ngizo. Mtume hadithi. Ye hamba ukana. Ishe hadithi. Mtume sallala salama alagua. Ukana. Kena ukiri maj mbili zimelanjewa armamwana mta moja. Yodi hadithi mtu. Haba mruka jumelanje. Maji ya watu wawili, watu baba wawili, armamwana mwana mzima humbani. Yani, yo haram, yo imamu wante pia kabati shaka. Yo kabati dutu yo. Imamu wame wafikiana. Ule wadene hadithi kabati ujambati jako. Kayo hadithi. Eke mwana ulo humbani, tiwaha hoewe. Ya weyo haramu kuna ujwa umlole, mpake mwana mshola adaya. Sekler, ya hadithi sehan sekler. Ekaya, emwana ulo humbani, tiwaha ho. Mathalani, mwana mshonu amitiwa, atilo grosses. Rendiri hiri mtu mwingine aje amlole, amsitiri rasaka azaya. Yo haramu. Iyo no. Imane mwana ulo mbani wala tziwae. Yaweka hamlola ngwendo yalale ne mzadze wola. Yatiye maji manroji ho mbani. Yawanda ila mtume ya haraza. Yamba la yujma uma aini fi batne wahid. Awa kama kasalamu. Kena ukiri wende wa melanjewa. Majimaili ya wana ume difference harimwa mba nzima. Ya mwana moja. Iyo nde ya haramu iyo. Yabu mtu mroji mpaka emwana mshe wola hazaya. Ikasa hazaya emwana wola haroha. Heni mwana me ulo duniani ujokanza mlole. Ujojua ya mlole. Mwana mlole. B. Harimale suale la vili. Eke mwana ulo hombani. Wawoi. Ye majia joka unjabala yawo itujuru mwenye mwana. E ya wole suale iloje. Ilonde ili wanaziwe ni walo grupu mbili. Ye nzima mba kena ukiri ya mlole madame ulo mbani wa hae. Ya wangena le dhambi la hae. Bufusha ilo dhambi. Ilo otro shows. Ilo dhambi la hae. Imamu Shafi'i. Ngwelezo. Abendini. Alharam la yukiful halal. Yeza haramu kazina uzia. Mbendu ya halali. Madama ngombizi wawo. Ya halali na ihafanya dhambi. La haramu ya mwana ulo mbani wola. Wala wahaye natubie wa staghafiri ya madhambi ya hawo yao. Ika wambizi wa kabati mushkili. Awana zoni ngwa kutalifira. Ahmadi ngwelezo. Maliki ngwelezo. Shafi ngwelezo. Yabu wende uono ya ujuka ushuwazisi. Wende uono ya ujuka hamba. Yabu sati mweleza. Mianza ni kekler. Mitanza nitsorenga idenzimo ka fundi habaja uno. Mianza ni weleze. Wende ulone shua. Eongo fanyo yenu au ngo fanyo yenu. Wende ujo. Kesti yobo fundi ilirendele. Yeni merotuwa. Eka wola ya umitse mwana mshola. Hadungu wala wamba ngujo juwa ya mlole. Yawe mwana wola. Ngujo parwa naye. Na wuhamtendeza au kanoparwa naye.
ulawana ni wanazion. Ekaha wahi haumbizi wanaye. Rahaya jazaya. Gujoparwanaye nabalaha hamit. Ranza wa hatubi ya hastaghfir. Awa haumbizi wanaye raya jamzaya. Gujoparwanaye. Ezabaki yabu yuzo zahena mnyezi mungu. Garjo humparana. Sheka ya wola ya tendeze mwana wola ya mita. Deshwa de mwana wola wahi. Hamidze mwana mshu wola hazaya. Nge haji hamlola. Kana uparona. Katso hiru wana wai. Ya woi ngo wola lethambi wafanya. Shange na chance. Harini kwa chance. Chance dayi deka wa hamlola rae jazaya. Yode chance ya nikiwa. Ikawa hatubia. Hawa hiha staghafir. Wataha sama. Wajoka ilo dhambi ziru. Wajoka wafanya zina. Wajoka watia mnamana. Wajoka wafanya nai. Watahe tauba. Haumbizwa nai heshari ya shamu. Rahaye jaza ye mwana. Ne ulumba ni wahaye. Garjo humparana. Wakati yu alwana dule lfirash. Garjo paranola ulona ye. Ularimona wo, ya umbizwa nae, ya lo nae, ya za nae. Kajo mpara nae. Hukabu yende mrumme, uloda honi, ya umbizwa nae, ya kauza nae, ya mwanaola, ya zalo, ye nae, harimwendo ola, wa umbiziwa, hamza nae. Ya vore sarele wa ye situasyo. Imana le suala ilo wenji, lo watabisha. Le suala ilo, lo watabisha. Wanru wenji uhanza welewe, tisati mwelezani. Yesu yasyo, sati mwelezani. Le suala, eshele mratu yamba, kapa ni mafundi nguaridanga nyao. Walamba riyo kakiri, walamba ya ukiri. Uyamba ya kakiri, kajahwele za ze. Ze idezo mbili za vumbula. Ni wana zeon, shahavumba idenzima. Iyamba riyo ukiri, hawele za ide moja. Be mimi, mihanza ni mweleze ni ze ide pia wewe ushuwazise. Iyo wona umafaka nawe. Iyo wona wejoka fasili nawe. Itojo khalifu yedini, itojo khalifu ya Qur'an, itojo khalifu za hadithi za mtume. Yeshele banga wanrubukoso tafijo, be mafundi wa sirambiaja, uwe, be ahwambia ye raai moja ya wanazion. Zahewula ahwambia ya raai moja, be mitivenze ni wambia raai moja, mianza ni wambia raai zont, wewe ushuwazisi. Uone izo, okay, dini yusra. Fundi narebezere ndele baze minuti nga zenda uzahise, eshele wakati rjobe za rizie, Rebezeri timizi zinrongo zinu hata mpaka maudu jirandele zinruachi. Na mnarandele, numero 3. Yabo risari mwelezani zihabari. Yabo ti, abo mfikirukana haina mruha saha elewa. So nti pia saha elewa le suala. Haina mruha saha elewa le suala. Mratu juinda hajankete cha ito, msamu elewa. Eke mwana ule humbani, wahe mwana mmewoi, ujotubia, amdojwa mumbizio ula wanane madhabi enzima. Ngabu wamba kena ukiri, basi wanda ujua kangwa dungo yu. Kangwa nza umbizwa nae, ngacho ukiri, harume madhabi nruachi. Kutujua mluole, sha, deke mwana ulo humbani wahae. Raya jaza. Shekati wahae, kada ujua mluole, mpake mwana mshu ule hazae, oke ulo humbani, ulati wahae, ya tijuenda haa khalifu, ila hadithi ya mtume salama ya zia. Watukufu, narendeleye zikhabari. Eshele, zendrongo, zikaye normal. Zendrongo zikaye clear, ilu wanadamu waelewe, zendrongo wanruelewe, yode namna ya heze khabari, ishelebu watukufu. Bismillah, numero 3. Ngarjo harumwe numero 3, amfikiri msamwelewa. Alhamdulillah, numero 3. Harumwe ya alama, numero 3. Mriya kujua, ukana, zibada yetumu ya hahe ya ifunga. Ukayetumu ya hahe ya ifunga. Ikubaliwa, ishele njo beza ntimizu, ngojo kartuanza rduenda dakika zinji. Ranzinga rafanya wa maharibi, garanzorudu zia na kabula. Ye numero 4. Narveze rende e numero 4. Na. Asareleza e numero, ngobi, numero 2. Numero 3. Abasande numero 3. Inshirahu swadr wal uns lil muslim bita'a wal itmi'nan li anna al ma'asiyah yakunu kalbu al mu'min munkabidan wa yubghiduha. قال الله تعالى الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب سورة الرعد نمبر 8 نعم إنه سورة الرعد نعم سورة الرعد حرمة إنه آية إليه حرمة سورة الرعد ده نمبر 3 يعلم يرار مريكوجوا وكيتم يمركوا بليوا
Zaiba demria fanya mwezoatu muzikubaliwa. Neze maghfira zikubaliwa inshiraho sadr. Ye roho ya mru yobuha. Yobuhaje. Ye roho ya mru yoka harima. Yani hama mru ya kaya sasanyihana hamu na huzni. Ye uona ya roho ya ndiso buha. Yobuhaje inshirah. Ye roho ya ndiso jibiwa hata. Andiso shanje ya furaha. Yohandiso roha hamu. Ze hamuzo andiso lawa. Ze susizo andiso lawa. Mnyezi mungu andiso hosa shefuda shahaya. Mnyezi mungu yehu andiso hosa shefuda. Mrandiso jibiwa. Mrandiso na ze hamuzo andiso lawa. Ye huzuni zinji mruwa kana ze hamu na mahuzuna ta. Mrandiso na mashefuda shandiso rajia. Shefuda shandiso buha. Bumta mtaona na furaha yurende. Alhamdulillah mtuju. Ha. Bumwana hayo ureda mtona, ewe ngono fulani, nzi zintu zinu wono na mnaliyo, che, yaru mafuraha furaha hali, nguru hadisi izu, ngujiwa jibiwa, zide na mnakaya. Ah. Bahiyo ndi alama raro, inshirahu sadr, mnyezi mngu ye urahatsa, shilaifuba, handi sotole ya mruzi la hamu, ye purevunda hivi ukabu mra kubaliwa zeduwa. Purevunda hivi bofundu ukabu mra kubaliwa ilatumu. Ye purevunda hivi ya ukana mruha saha kubaliwa zila ibada. Ye purevunda hivi bufundi. Ye purevu. Mamuhunike yu hava se purevu. Antile fijuba tsiye purevu ngeja. Ye purevu. Miezi mgungwelezo. Alladhina amanu watatuma innu kulubuhum bivikrillah. Ala bivikrillahi tatuma innu lkulub. Suratul Ra'd. Yezunga mendini? Ala bivikrillahi tatma'innul qulub. Alladhina amanu. Mgwamba uwanruwani amini. Alladhina amanu. Watatma'innu qulubuhum bivikrillah. Wawujibiwa. Zeruhuzaha uzautulia. Mguya uzinika utulivu. Handiso zitowa zesusine zeham. Ikisa wa amini mungu. Wafanya zila njema. Mungu hasa hazikubali. Ika mungu hasa kubali ze njema za hao. Basi mruhunra etme inani lkulubu. Mruhunra yeroho yandiso tranquilizea. Tundio kabu kuna uparukana hamu za dunia ni natabu. No. Shamru na difference. Ava na apre. Mtasija fikiru kavavu na hamu za mtu menaja uvavu jeje. No. Sapasa. Vavu wana wasintabisha na mahamu. No. Kila mwanadamu na mahamu na probe. Utona difference. Eka usauti mize Ramadhan. Eka zi ibada zisazi kubali. Eka raha. Yabu raha raka ja kubali wa raha. Ngeo ankuru. Mkwambilo Ramadhan yu kubali wa ngeo nasimua. Masahaba ndo uhamba shatida. Masahaba. Ngawa kwa kubali wa nswahidi. Ngawa dweze. Ngawa troze. Ngawa emuwa. Ngawa dwemo. Jusika simua. Yu Ramadhani. Yoyo henda tasimua. Humru kubaliwa nga wakubaliwa premier nga wadwe nga wotro. Zoka nga ida. Yaweka wonora hashe fubara hakutuwa na namna ya inshirah. Yawendelea neze duwa neze ibada muwambi mungu nyezi mkuni kubali bara hansona ye mba. Shefu basha angu na hansona mba. Mba habari ya ta. Hamuna mahuzuni na sona tamaru kwa ta. Awi. Eshele mna tujua fikiru kabonde ze hamu pia za dunia nino. Utoka na hamu. Eni manadamu ina mahambe. Utona difference. Gojo na namna. Ala bivikrillahi tatma'innul qulub. Ikamrungu vumbuo mungu. Hufanya njema. Alladhina amanu. Wamilusa. Wafanya njema. Zikubali wani mungu. Hasazi. Ikamrandiso vumbuo mungu. Mrandiso naraha ye roho. Mrandiso rajisihana. Roho ya hesi. Isijimtoma. Isipana. Sijijeje roho hesi buhata. Hede na mnayo. Aizo. Yaboyo ni alama ya raru. Narunjo harima ya alama yane. Metina selus katrim. Esheleze minuiti baziba kinchashi. Kamjoka basa idarasa. Ketsuhanza ido depanse lera wanusu. Garanzoro dofanya madomu mwezo atumu. Nam nam. Amadomu mwezo atumu. Yeritimu mwezo atumu yendio rabali ya tujuru. Kabati za udo depanse malera mbili. Iho no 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 no. Namna raka ufanya mwezo atumu lera. Inordeta na 20 minuiti au 30 minuiti au na 15 idio. Basa yenu nga mwono wala. Dejer sarfanya inordota na 16 minuiti au 15 minuiti. Abo nima kida kanchashi. Ritimiz. Kabata ulufanya 2 ordota. No, no, no. Esar dungwe ritimu ila. Yudi namna ratungo dunga basa. Rendele. Shayinu. Ngatulufanya bu maharibi. Atabu la enshi. Rizia. Rijuwa risuale la enshi.
Numero 4. Ye numero 4 ndai. Eka mru nguji sante handani armwe numero 3 inu. Ngujo himida mwezi mwe. Eka mra jono ka yetu muho hisa. Ngujo na nongo jizwa sandisu. Ngonero wa handisu buha buha mbabi. Ngonama mungu handisu mtole ambabi zile hamu hamu. Ngonama ila roho yandisu buha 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 mbabi. Ngabidwa himida mwezi mwe. Sheka mra onata yetu muho hisa. Kujambila problemu. Sonsi pianga sina problemu. C'est différence. Il y a problème, la différence, il y a inshirah sadr. Roho yirani yitilo furaha. Yo différence. Wanumru johaka maskini ne roho mungu haita furaha. Shelema so baba nunga mina problem. No, yo différence. Il y a problème na inshirah. Inshirah inu mungu de uniko mre roho. Wanumke nishanga wa maskini, shero kwa hongi warumo furaha ijibi. Na bala ula la kutina bende hula. Nga wala warumo problem wana hau kwa tina mroa. Ume wana hau na wana hau alhamdulillah. Get tranquille roi la la na furaha berdasla na avant kajaka na imani yake kiri c'est vrai c'est pas vrai monsieur kabo andro de kelio ko tu parsam rugela ma pesa nge na mali nge na majumba nge ne roi he katsi tranquille roi katar ma furaha roi katar ma raha roi he mko jumni kara banu ye furaha ifumbula yoti mali na majumba na cha no de roho mngwetu ni kamrobero ambo inshirah dila do ngamba dila mnyezi mngambia mtume alam nashrah laka sadrak do turaha te roho ya ifurahi she roho zehamu zilawe dio mrala le tranquille we se vringi ul mrungwe maskini kat na mrala le tranquille roha nge normal halala juha normal umona la la bala ngutso ronfle na urandaji ha na bala wenga wena mapesa nga wena gari nga wena nyumba kutunda ruku kutusiwa ye roho ketu ye roho isa sangi hata hamuna mahuzuni na ndini dina mnayo na bala mrunge na mapesa nga na majumba nga wono mruti ularu ma problem hata 100 euro katina hata ilu anzaura nge carte bleue hata même pas 50 euro katina na umona la laru ma tranquili na tranquili wala safra halala ngujibiwa na furaha nge deno wana hae nguwa tsabu hawa ushangai yonda mbo inshirah mgu ya unika mru kaze za ibada za mru azikubali ikasa kubali za ibada za ya unika mbo inshirah ya hujibi zeru wawo ngujona nge mba na bala ule mrulu na problemu zinji kwa ule hone. Bala mrume hamlawe, mrume katina janaya, wale nyumbaka jaliba. Shamungu hamnikambe na mbo inshirah. Waka hamkubalaza ibadaza, hamnika inshirah. Ya humjibize roho ahi. Ya humjibize roho ahi. Uonenge bala dinu wana kwa tabu hawa. Kuna unakenti na masusi. Mbaba hawa, mzaza, no, no. Watu weze mapesa zitawe mapesa yangu no ujumu nange bala nguchi wenu wanahe na utsavuka na henda mbio na redaji na utsavuka na kurbati no wana ya fecho achi wada honi da honi mashari juha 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 rendeji ani ushanga ya wada honi ulai wala wala rende ilande inshira hisatr izo mnyezi mungu subhanahu wa ta'ala narininke mbenriyo bayu alamu kaha kubali ya mruza ibada zahe eka hani kamruya inshirah sadr afa man sharaha Allahu sadrahu de mru mnyezi mungu ya mrahata shefu bashahe ya humnika furaha ya mtowe zila hamuna susi memu nge na problemu sheka kanhaja nizo haukaula mgude umniko le kadolila yu alama ya ukana hakubali ya mru ye hakubali ya mru ye za ibada zahe ngonu atanga bu ayenru ajim nyezi mungu abendini intataku Allah ya jaalakum furqan eka uri mungu ngawe na imani ya huni kabendo armashe fuba ya udojili wa nezenje. Iyo pia mgue huni kamrudo fuba juu. Iyo kabo fuba juu. Ya furahani raha. Izo tujo fikiru kabo fundi vavo na problemu vavo jeje. No, sepa situation, sepa de problem. Au na tini. Ne roho wiyo. Namna ujisanteo. Ngo jisanteji. Alhamdulillah bo fundi hale. Na kokansi na mahamu na mahuzuni na fikiri watoto na jauna. Afasa yinu fundi. Darasa zingia shifubani. Aya zingia shifubani. Mashallah. Usinu nami normal fundi. Na hidi yevungu lao. Allah. Nyezi mungu narinike yobatu. Izo fundi narendilei uharimu enumerokati. Yonde enumerokati. Sati mwelezani enumerokati. Ababasa ngarje uharimu enumero 5. Balatika uweleza ilande enumero 3. Abasa ngamjo enumerokati. Ilinende vitfeti uweleza enumerokati. Haina mwanadamu hasa haelewa yonde ila pe ivumbu lao ayuzwe kama mwanadamu ngujisante keliyo nganzwa himide mnyezi mungu bahe ya shukure mungu kango jiwono nga wanazendongo yuzo baho shukura mungu uhimidie mungu buwatukufu ribeze rendeleye ikaina mru yao ini mru ujisante keliyo kabo fundi minga mwono kaze darasa ziviri yetu umu tifungu zindongo zila pia bo fundi avaina mna nakaya ni namna njionawe ruhangu mwono mwonoka zikubaliwa. Zabarindi, au kama mwono ya inshirahiyo mungu anifungulia shifuba.
kukansi na mahamu na masusi na mafikira jeje mtume wangu anifanyia jao anifanyia jao mangu anilishisi jije na jao hazi tisina jije na kukansi na mafikira ta wana wangu atatisina furaha na wana atatisia disina wana nisuware mama nkeme biafasa nisuona mama uri mashallah kabuli do nisuona mungu anikubalazi do manati mana nisuona shifuba ani alhamdulillah nisia disina wana nisifurahi nisilon alhamdulillah nisuona ruhu yangu mauri mungu anidala anidaliza anitijijeje anide namna ya nisuona mauri mungu anitolea zinshintu zile azi nisuona mungu anihoso shifuba antiyanrongoza alhamdulillah subhana yode yonrongo njema ya kabuli fundi numero 4 Tfebo wakatu sango isawo, tibakishana dakika nchashi, resti kalki minute. Numero 4. Raja ula abdu bi kabuli. Raja ula abdi kabuli Allahi ta'ala bi dua. Wa yajidu nafsahu khaifan alla yatakabbala Allahu amala. Wa yastaghfir wa yastasir amala. Yo numero 4. Yonesawo alama 4. Ukaza ibada zamru zikubaliwa. Ukayetumu ya mri kubaliwa. Basa numero 4. Ima ulama yunu wanazoni nguwa kelezao. Na dalili ya hea Qur'ani tena nguwa joto wabana basa. Nde kazi la mri ya fanya po mwezo watumu. Mru nguziwono nchashi. Nguziwono mbabi titi. Nguono kaka jafanya nrongo. Zastahiki tsaila. Gujono hama haka. Yani haka feblu neza ibada. Gujisante. Alafu zile ibada fanya katu jibu waka haswa limasi huhaku. Awasomu Qur'ani mara nyingi. Awato wasadaka nyingi. Be asiwa na mauri afanya manamba vititi. Alafu nge mhara. Ukaka naka ukubaliwa. Alafu ruwa henge mhara hata. Gudamba zile mba vititi. Iletide namna naka ufikiri nje nifanyi. Iletide namna naka ufikiri. Yode alama yani. Sasa lyo katrimu. Ye katriyem, yonesa, ukana, yeduwa, yezetumu, wafanya, zikubaliwa. Haukema sahabani ni mlawambia, uka, ye Ramadhan, nga wako kubaliwa ntua hidi, nga wazen tuza dunga hidi, nga wako demuwa, nga wako turuwa mwa, jiska simuwa. Haukai inu kedure nga usikudzima, nyo renga simuwa, nga wako henda tasimuwa rangunge kubaliwa. Hidi na mnaima sahaba wako hamba, wako ufanya. Hayuzo, basi ya alama yane, satuweleze alama ya hadani, tijaya vili, tijaya raro, abasandi kati. Basi katriyem, Uungo hambia ukana. Ika ungo sante ukazenrongo wakafanya mwezo watumu za ibada. Ngo jisante hawa haidi ya vira. Ngo jila umu. Ngo regret uka. Leti dena mna nakanza nifanyi. Ntikana hidi ukabala mjoka usuali masihu wata plus rahana bala. Ina mna nasume kura lila bala tikofikira mjoka yusumata ntimizi. Leti sumo juzo ntaru. Ano, vale ina mna nakuna sodaka ramadhani ina kufanja ya unafanja be. Leti dena mna kufikira. Ani mrungu. Mruka tsujibuwa ya unakabala hafanya ibada zinji. Shakontre mrungu unoka kajafanya inamna lalimu. Kajafanya ye plus ya kawifikiria. Nguji wono na feble, nguji unoka hafanya indi. Alafu, ngejuma uomba duwa mgu ya mkubalie. Yani, banda hii Ramadhan, ngutodo uomba duwa mgu mkubalie tumu. Aukaya nguji sante uka kajafanya nro. Nguji sante uka hafanya ururi. Nguji sante uka kajafanya namna lathimu. Alafu ngudo mba duweni wakati. Yehamba mnyezi mgu nikubaletu. Kurisa rifungu. Mrungu juo. Ndekeli yu. Alafu mbro mbia mnyezi mgu nikubaletu. Kuransi ba yuzo sarifungu nikubaletu. Mrungu juo kwa. Mkatuja masi ubala mrafanya ibada nga mbabi titi. Mrungu juo. Bado Ramadhan ende haraka. Mkatuja ubala mrafanaji. Kur'ani mrungu juo. Mrungu juo. Mrungu juo. Mrungu juo. Mrungu juo. Kamura sange no uhara ula. Ala fungu wambu zedu wa mungu mkubale. Ukenge ni harara ila. Basi yo alama ukamyezi mungu wakubali ya mru. Ye dalili nda hivi. Aya ya Kur'an. Aya Kur'an. Naam. Sura al-Baqara. Verse 127. Allahu Akbar. Fundi beza wende leshener Josiah. Utimizize sisi shoz arjouzia. Kama sita mungartimizize sisi shoz. Yen aya iyo numero 127. Yen yu wanazioni warumia uharimwa ye alama ina. Kahina nrongongizo na alama. Ye kiyama mgude ujusha. Ngiyo na alama. Mgu ya rifumbuli ya namtume. Ze alama za ukubaliwa. Mgude ujusha. Harda hanti zila alama. Mrako ujua kazi kubaliwa kaja kubaliwa. Uwa mgude hanti pia. Ni mitume nduwazama. Ni masahaba. Nenda mna hizo, ya alama inu, ya ayanda hivi, ya wanru waka urenga, ya aya, watu ya harumu ya alama inu, di aya hivi. Mnyezi mga bendini, wa idhi yarfa'u Ibrahimu al-kawaida minal baiti wa Ismail. Do wakati mtume Ibrahim, na mtume Ismail mwanae,
وكوهي الكعبة. يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل وكوهي الكعبة. بس إنغوا وهاوي الكعبة وسوي وهاوى تميزي إلى أمر يالوها مغو مغون دي أنبيا إبراهيم يوهي الكعبة. نزمو دي أنبيا إبراهيم أن طهر بيتي دي أمبيا يالكزين يمبياه يوهي يو أمر يالوها مغو يو طعا يو رنغون جميتون نمباشاكا. إبراهيم وقتنا دوتو ونغفانيها مغو شابو وسوى وهي الكعبة أمر يالوها مغو إبراهيم أردانجا دوت جي Ardanja harar. Itsikeva la njafa nge namna mungu ya hamba. Itsikeva la namna na wakali kamba nga vufoti. Itsikeva la namna mungu ya kahanza tide namna inu. Itsikeva la mungu wa kanza nifanyebo tasiti fanyabo jioni. Itsikeva la ibaba la mungu wa kubalize nje mazila. Ibrahim anja harara ten. Ye ayambe ndini. Rabbana takabbal minna. Inna kanta sanyula alimu. Mtume Ibrahim hajusemi hono daine mwana Ismaila wandi somba duwa. Mnyezi mungu kubali. Vala mungu wa sakubali. Wakaila mungu ya hamba wafanye. Jenamna ya rambi ya rifungetumu. Yende ya riamrisha rifungetumu. Ya wakubali zetumu ya wakende ya rambi ya rifunge. Sha hurudi unja harara. Ibala mungu wa kubali wakaja kubali. Amunama tika febuli ya tindamna na kufikiru mwizu watumu. Tika ufikiru kanti na ulala hata masihu na wotika ulala. Ni mwanada mwandisa nje kedi. Na kufikiri ntusoma msuafu pia marataru. Inaka wana fikira zube tisomu nso nama tisomu juzo ntanubahi. Sido fikira mei Ramadhana mjoka usuali ya. Na muna manga botarawe hazinji natushinda na ziswali. Sido fikira wale witira mjo usuali pia. Na munga muna ma witira zinji tiziransi. Yani mrungu jisante na taksir. Gujisante uka kajafa ngena mdalavimu, ngena erori, ngena foti, ngena zinji ya kufikira jafa ni kajafa, alafungi ene harara, alafungu domba mwezi mkuu nikubalie ba. Itu mwila masike ni tifikira mjuku fanja, ya robana, nikubalie. Basi, yu alama ya ukamru wa kubaliwa zila ibada za mru. Ikamru ngujisante keliyo, sibas, alafungu domba mungu ya mkubalie zila nrongo, na wala huzifanya, sha urdinga wene harara ila ngoto domba mungu ukubalie. Sabari ndini aukabu hunjaila ya mtume Ibrahim. Hawambilua wa hea likaba, haiwaha, haamri ya mungu, hakubaliwa. Kwa mkudi ya mwambia, jena mna wambilua ufunge tumu. Ya ambia ufunge mungu, ili ya huambilisha. Shahurdi tina buwafanya ila amri, hurdi urende hama mtume Ibrahim. Je, hurdi unja harara, hurdi unja dutu. Yevala ikubaliwa, yekeja kubaliwa, tiketifanya nai, itikevala jau, besivala tijau. Alafu hurdi unja ila, ya huyo alama ya ukamru wakubaliwa ila ibada ya mru, ya ukamungo usamihe madhambi, ya ukamungu hausamihi, haunikaze rahma, haukawusa wangi so jisante, ya roho ya hako, kutujibua, wawuna ukawa, tika uswali masiku, tika ufunga, abose bon, tukubaliwa. No! Ikango jini kosuru kukubaliwa, aboraha. Ikango jini kosuru kamisuri, ukatika uswali masiku, tika ufanja, no! So, ganzo ukene roho yinu. Mahawu ndi ya voka ukubaliwa. Tika ukubaliwa, ikanga wene roho yinu. Alafungo mbu mungu ukubalie. Subhanallah. Ayuzo yonde ni merokati. Wa idhyarfa'u Ibrahimu lkawaida minal baiti wa Ismailu. Do wakati mtume Ibrahima na Ismaila wakawahia lkaaba. Vuwasa wa yuwahaheze amriza mungu. Shawardi wanjia mna harara na mna dutu. Ngo wahara. Eba mungu kaja kubali. Eba hakubali. Kala. Wamba. Rabbana. Mnyezi mungu takabbal minna. Rikubali yezi nurafanya. Mnyezi mungu badiyo mida mina hambia ufange. Asha mtujue katifanya nai. Rabbana takabbal. Badiba mungu de hambia ufange. Woyo kabuli usa ukubali. Asha mturdi nitedi. Haizu ardati ya. Rabbana takabbal minna. Innaka anta samiu al-alim. Watukufu numero 5. Esheleba ze minuti sazi hisa. Ze minuti sazi hisa. Rambe darasange jodoka ya. Vo maharibi. Ata volanshu. Ili retimizibano rijuheri ile rihadisi dasineze fami na wana alhamdulillah. Dobu maharibi atabula insha. Aba ila insha isange kurubia basa ribakisha na dakika. Ila insha yokati na mushkila ngiyo wakati mwenje alhamdulillah. Numero 5. Ye numero 5 da ibibo fundi iweza uri ninka ukaze ndongongi zo 6. Zambaze ndongongi zo 6 abasa rijuharima e numero 5. Eka zendongo 6 zinubo fundi mruka tujua na nizo. Yabu mrafanya baba ya zendongo zibili yabu. No kazijabiru. Ya wonga bon rongon raro ya bidu zifanye urgen ile tumujo kubaliwa. Shaizo mkude ujua. Badi mkude ujua ya kubaliwa na tukubaliwa. Sharda hanti zi alama neze prof. Haina rongo yetu hanti zi alama te. Ikazi rongo na zamba zinu wano.
mwanamshi au mwanamme au mbaba endao kenti uishilize ndongo sita zinu na zamba mwanama mwanamshi wangu mtadzangu ishilaze sita zisisi shozi na zamba ranzia mwando ateye zosis ikakuja juo na nizu ya habo ngebidu fanyeje nganzo fanyo ndongo nraro sabari ili ya Ramadhani ya kuiweze kubaliwa wakabongi yonkuru kuja rejetewa shilema na tunambahu rejetewa ito mungu deujwe kangu rejetewa katu rejete zoza mungu shande ze alama ikakuja wona yawe ibidi nifanye ibidi ufanye ndongo ndaro tuwa shons vitfe na hizo tinziro sepati fisili sefasili zindongo ndaro zibidi uzifanye haraka sabari nji ili uweza ukubalio au karambale Ramadhani nga wako ufanya simu weke Ramadhani hisa wawo mbedu watasimu haine mbrongo nzidwe Ramadhani kubalio au kangabu ya kubalio nzwa hidi nga wedeze mga wamwezi wadunga ni Ramadhani tudu wakabu andropi ya utuwa kubalio nzwa hidi nono haine mbrongo haizu ya wongi ya nkuru ngawe kule mbezi wa nkuri ka bo ido adam ngwa irenge amugode ujuka uyina mwirengo abasa ido rantu irenga wo mugode urengo iyo mugode ujude urengo ka ina mzirengo abasa zinu maudu zinu de ushawo ile ya ho itu joka nkuru ijoka harma la merd ilibe za irengo yeziwa abo utujua nane za ndongo sisi zin ibidi ujue ze trois choses et ze trois choses izo ndi za maudu izo ze trois choses izo za deme shalewo ndeze sisi malama ili mru ajifikirie hata maudu yaone namna leo nantimize numero 5 ne 6 bismillah sarelewa karjelewa ngartimizio ze 2 ne 6 ne 5 ne 6 ngartimizio izo abasa alafu ndi ilimrendia jikensa jifikirie ya jikelentize wa ya fikiri ikawo nongenizo ya bungu jo himida Mwenyezi Mungu maudu ye zenda rojoka uvumbulwa ya weka jangu zifanyo shabungu fanyo Mungu ya mwenjezi ze bahati za saa tena Mungu amnike kabuli ya sheka hunruze sisi zinuka tinizo shabungu jo kanza beza jia zifanye biurja ile Ramadhani ya heti tole mbelea shaiweze yende iweze yende nam iweze yende nam ye mru ikawo bofundi kajatowe zaka alfitr kajakana hata abaha hahundu wakati na mushkila etumwa henge jo kubela kaka jakana yatsukana wakati na mushkila ngana baraka kamu kajakana yitsidi hori lokatsa mondongoza zaka no no izo kubatsa mushkila zaka nam numero 5 vitfe ye numero 5 daibi yajidu nafsahu yastaghfiru Allah kathiran قال تعالى وبال اسحار هم يستغفرون قال صلى الله عليه وسلم من احب لله سبحان الله لا اله الا الله من احب لله واعطى لله ومنع لله فقد استكمل الايمان يا سلام يشن نمبر 5 سبحان الله نمبر 5 دايب ديكايت موي هيسا هوجي هونغو وانزو وانرو وديني ngo wanzo wandu wa dini ngo jibi wanu wa dini ava wetso uyenga mru wa dini bure wetso uyenge mzadze wola wetso uyenge mwanamshe wola wetso uyenge fundi wola bure ala fiki Ramadhani hisa za ibada za Ramadhani hujihumru banda heili hushanji kwandiswa nza wandu wa dini woko ava we kwanza uwaone ava we uya we yenga alafu ya hadithi mtume sallallahu alayhi wasallam ngwelezo shiyango tsimongelezo hamba haina mrikao ye hanza hamngu ye uyenga ndongo hamngu ye unika hamngu basi imani saitim ya imani yake saitim kama tumambe imani yake itim hapo sasa vipi sasa kubalwa za ibada zao ikamba faqad istakmala ikausa hutimu ya imani ya msa vediri kabuli za ibada zao zikubali mtume ngo lizaru muhadithi amendi ni shi hadithi subhanallah ikauji hundu banda hi Ramadhan ngodo jibi wano wanru wa dini wako havawe kujibwa nao watu wa yenga watu wa rendaji watu wa unandini alafu banda wa timi za Ramadhan uji hundu handiso wanza je mtadze fulani rongo wetu jineri fiku miyenge bure iba nungu mbeo abasa mtu fulani dagona silaguo utso nerve habure ngalale jaune tjije ne masaluva ne mesjintini na suna zaina utso miyenga utso decourage hana ibure alafu Ramadhani ko hisa hujiono ukahu kwandiswa nzo wandu wa dini imtadze ulango jibwa na ibure bure ba alhamdulillah ngoto jibiwa mashallah ifundi wala kukodo miyenga utso nso jibiwa ngoto manza bure sindongo za unafikisha ngo jibwa na ihamu kubasa aye mbaba wola utso mwana ho miyenge bure wandi sumanza aye mwanza ni wahola yani anidizo subhanallah ngo juon wandi suhosi waro
Awotambe amiti mwanza ito ndeko ito ndaje kanibalia. Ani yodeke liyo. Enamne ruha huya kaya wanruwadi nwo kwa hubalia. Fundi fulani yeka hubalia. Mwanamshe fulani yeka hubalia. Mzadze fulani yeka hubalia. Alafuwe Ramadhani kwa kisa. Ngunu hama. Husa ushanshi. Bahiyo alama ya tanu ya kabuli. Yone saka husa ukubalo za ibadi. Zibadi dini haukamu hauswaliti nwo wanruwa. Ah, mgu hauswaliti wanze o wanruwa. Purukua, haukaze duwa rambilwa riduomba. Mbuda mbendini, Allahu marzuku na hubaka. Nyezi mgu jaili arihuvenzi, jaili aruduhuanza. Wahubba nabiyuka, ujaili riduhanza ya mtume wahao. Wahubba man yuhibuka, ujaili riduhanza ya mruhuanza. Obu mnyezi mgu. Wahubba man yukaribu na ile, riduhuanza tena mtu atoka usababu ilirihuanza obu mgu. Yawe usahu kubalua zila duwa. Kubalua ila tumu. Zabarindi, wakumu wa saha uswaliti na wanza wala wanruwahe. Yende ila alama ya tana. Hasaha uswaliti na wala wanruwahe. Ya mungu wanzo wanjita. Na yuzo ndazila umruwa kolo usuma, ndazila duwa rakoba mozatumu. Yuzo ndazila ibada rakofanya. Ah, ndazila, imamu shafi ya hamba uhibu swalihina wala stuminu. Hamba mihanzo wanruwema, shamiti dekina. Ili mungu wajua huntanganya nao. Vahimna shioni imamu Ahmad ambashe, we mruwema, sionti pianga ranzoro kesina we. Savidiri. Ya alama ya ukubalua zenje maleka uonoro kwa yandiso shange uwanru wa dini. Watu kawanza, wakawayenga, wakawayenga, watu wayenga burewu kwanza wa rendeji. Ngo uonoro wako isai shange yandiso anza wala wanru wa dini. Alafu basi, la, wayubrith na wala wanru wa heza tobiandi ino uchanfu wakahudobalia avan. Alafu hutu andiso shange, wandiso shange, ero. Je, wala wadofanyaye zina wenaye. Wala wadonu we mvinyo we nae. Hauparari we mvinyo ngo juono na mna. Ah, no. Bumwana, kuja wala rizwe ya udonu wale majiala. Ah, vantuji, savanilawe. Ha? Mon frère, nilawe. Yani, ngo juono huswa litiwa na wala wanru wa dini. Alafu wala wanzani, wa shetwani. Wala wanzani wambi, ngo wono banda hera madhani, mwandi soulati zao. Yabuyo kabulidua. Allahu akbar. Haukabu ila, abu sawu kubaliwa. Yemana abu mungu wa sawu nikaze rahma. Yungu fikiri rahma indri. Yemana mfikiru rahma indri. Rahma. Yani mungu ya hugide. Ya hulekezize. Ye roho. Ye dunia. Ye akhira. Diye fungula o. Yabu deja mungu wa sawu kubalitumu. Hasahu asami. Hasaha pardone. Hasaha unika. Zabari, hauka hasandi so ulati za wala wanu. Hasandi so uweha ule. Wani wala wanzani wahu avaya hetumu na mnamakaya. Harmuka lizi nezenrabo na unafiki. Abaha wandiso ngonzo hurejeze. Abaha wandiso watawu. Mwabona rona nerambi hadisi ila. Ngotawe hadisi. Narona nerambi ngotso utawa. Haupara utawa. Amiokipe salamu aleku. Mwumona karona nerambi. Wala ujo kabala mzoya mkoka ntimudu hadisi mwekalia na ulihiza. Au njiho nana mnonvinyo mvurubange. Alafungo juono abasa wandiso watawa. Banda hetumu ngotso watawa. Ngwanzo wajitengeleza ukutukiri. Ngwanzo mreje ukutukiri. Ngojono hama mgu waende ya tsopuse. Ngozo utengeleza hizo wanruwema ya ulatiza wala wanruwai. Allahu akbar. Basi yonde alama ya tanu. Uharimwa zila alama ikao. Mwanadamu ya usante ukana. Mwenyezi Mungu hasahamu kubalia zila tumu zahaya. Ya alama ya sita. Ikao. Ngamivumbua basa ratuwe fatiha rizie. Bismillahi. Ya alama ya sita. Gamivumbuo ni vumbwene hadithi tena. Amivumbuo ni vumbwene ila hadithi. Ya alama sita ndaibi, subhanallah. Almudawama ala al-amali salih. Almudawama ala al-amali salih. Subhanallah, subhanallah. Alafu mtume alayhi salatu wa salam. Mugurambia rumu hadithi ya rangwani Bukhari. Ya ala wala namzadzatu Aisha. Ahabbul a'mal. Wa anna ahabbul a'mal Allah adwamuha wa inqalla. Alafu mtume salam ardiambu kana idha marido al-abdu. Au safara kutiba lahu mithlu ma kana ya'mal muqiman sahihan. Allahu akbar. Wofu, timiz, ngam timiza basa. Zeti, inur deta 30 minuti sa itimu. Ya wala zaman zi, zambaka tuanza ruenda huinji. Wofu beza, narbeze rizi ya basa. E rizi ya ndaba, la ilaha illallah. Fundi, narbeze. E ya sita, domrujiwa na banda he Ramadhani, hakonti nye zila njema, ya kaufanya. Ya wuko ili kubaliwa. Je, shaba mtume mkwambiwe dalili. Pruef, mtume de huni kwe dalili. Yutidani, mtume mhuni kwa direct proof. Amuni kwa hadithi mbili wishi. Sha, huwele wale kalimaranzi. Deka banda hetumu hukontinye zila njema. Ngo swali, banda hetumu. Hukontinye rongo za utuwa sadaka. Ngo juono hukontinye ngo somu Qur'an. Hukontinye ngo ishilo rongo njema.
ukontinye ngu ishilo Kur'ani. Yabu yu alamu kamu kwa kubali. Hauke kamu kwa kubali ya mrunrungu, yeto swaliti mrunizo. Mtume ngueleza. Hamba ahabul a'mali ila Allah. Mtume ni wabu. Zinrungu njema mungu ya kujiwa nizo. Yazikubali. Yazanze. Mtume ambe indini. Aduamuha wa inqalla. Dazila wadaimiziza. Wakontinye beshwa zomba bititi. Beshwa tsibada inji. Beshwa mba bititi cha. Hurdi hui kontinye. Ba hiyo ndi ya kabuli. Yudi nisawake kubaliwa. Deka hu kontinye zila nrongo. Husa uswale hidi. Ikango jono kapa basi. Hurante ya dhuhuri nilansu hiri kutu swali nilansha. Yabo etumwa hu raha. Raha mkandaraka. Yabo raha isa ilembezi wa raha. Njamba irajetewa. Yuzo mkule ujuhu. Sharaha ngiyo ankur. Ngiyo ankur. Ah. Hawakamu yezi mkwamba hindi ni. Harimu ya Qur'ani. Inna salata tani alifahshai wal munkar. Yesu ala yile waka uswali. Yowuhara za mru zembi. Yowuzi ya mru nambi. Yiswaliti mru na njema. Zenjema wafanya. Eka zidumu. Zida imiziza. Mtumende wambo. Aduamu huu. Da ila ya daima ya kontinye wa inkala. Biyo shambabititi. Kujambilo kuna uka na madhambi. Kutuambilo harikuti na madhambi. So ntipenga sina madhambi. Nimoja mungi na madhambi. Shazila njema waka ufanya. Eka ujono huu kontinye. Yani kuna ukontinye zi sola za masi uzinji wako ufanyo mwezo watu mse normal. Kuna ukontinye kurwani wakiosu mahako mwezo watu mse normal. Shaku jazia ngoto ufanya. Ngoto undabesho wa diminutu sumbabe kurwani. Zila sola za farodhi ukontinye. Baseka usa uswale hidi. Hujiwono ukontinye zila sola. Hujiwono kujazia. Bahiyo alama ukamunga ukubalia. Sheka ujihunra tawajo swale hidi. Udawe nazijuji kuja swali. Ayy. Ya boyo hamba ye rabadhani ya hungiyo hankur. Ngebido ufanyeze trois choses. Njoka uzamba maudu. Je, ili uwezo kubaliwa. Hukamu raha. Ngiyo hankur. Eka ike kubaliwa. Mungwa joka hauswaliti direkto ukontinyeze nongo. Awe, mtu masa zamba. Aduamu huu wa inukali. Da imiziza ukontinye. Sha emana wa ranzi ranzi juzi intuwa hidi utu. Swali. Ranzi juzi intuwa hidi utuwa nza wishile darasa. Kutisa wavulikia darasa. Ranzi juzi zaidi udekuraje kutuanza darasa tena, kutuanza uswali. Ranzi juzi kutuanza mrungo zaidi ni tena. Bahabu etumu neza ibada raha. Kazijaraje tewa, shangizo ankuru. Kutuju, ekejoranga emuwa, Allah wala. Due muwa, trua muwa, si muwa. Engejo urengwa, au ngejo kubaliwa. Au kanga we ankuru. Engejo urengwa, kena urengwa. Izo zibaki ya miezi mkunde ujuu. Izo, yonde nyimero sisi. Nganzao, eka hujono hukontinya. Alafuti basi. Bufu. Eka ati kontinye zila nrongo kwa mfanyi. Haba hayi nutileme waho. Mwazo watu mutifatigeha. Heza ibada zinji. Tsinjanga mimwade. Ntu shinda nafanya ibada zinji. Maurende tumu. Ishabe mtu mengu hujibwe response. Mtu mabeji. Hadithi sahihi ya rengwani at-Tirmidhi. Mtu mabeji ni. Hamba. Iza maridho la abdu. Ika mwanada muhaswa ni wawai. Kwa ni maradhi. Wamwade. Maladhi. Au safara, au huende voyage. Hadithi mtu marangwani Tirmidhi. Au mrende voyage. Kutiba lahu. Ngojuanzishi waze thawabu. Mithlu makana ya amalu mukima sahiha. Haina njema. Wakaudofanya. Rahawe jazinga rono uwadeula. Haina njema. Wakaudozifanya. Rahawe jafanyo msafara ula uloma hala utojofanya za ibada zila. Basi ngojuanzishi wazo. Hama hungo zifanyo kabata mbenri ya puza. Ndiveza utimizi. Gawe hama kaja puza. Repete. Diyo. La haula wala kutle. Haina ibada waka ufanya. Rahawe japaralize mindu. Udo swali zinjiwe kantwe soma wefanja. Udo ndari mwami hadhara ja. Ze ibada waka ufanya. Rahawe jaka mwadeye mba wado tabihaye mba. Rahawe jazinga rwanu wade shahitwa. Aba hainu kutushinda fanya zila ibada ukashahitwa ngawe mwade. Avasa ustabi hatwa. Avasa unamaradhi jau. Avasa inungawe jau. Huja uzingarwani wade uparalize. Uzingarwani wade mindu. Uzingarwani wade wa diabetes. Ani rahawe jazingarwani diabetes hudofunga tumu. Alafuwe fanya ibada zinji naja. Avasa uzingarwani wade kutushinda wazifanya. Shava wejazingarwani wade huka uzifanya. Ava huka uzifanya. Ava huka uzifanya. Basaba hawa zingarono wade. Utujo wafanya. Aulo harima voyage. Na balako hawa uzifanya za ibada zida. Wa uswalize sunafasha. Uja ujundunga we mahala hule. Leda huli yo.
kutsujwa wafanya zila suna zinjiza hozila. Mda wani ulu warimu wa voyaja wala kutishinda wafanya suna za hozile. Waka usuali ukuna tiba mana situ ya soya. Mda wani vale kesi hupermete wafanya suna zile na ntongo zile na ibada zile. Basi mtume haba indini kutiba lahu. Ngoto anzishiwa. Ngoto anzishiwa. Hindi mifilu. Ndizo wizo wizo. Makana ya amalu. Dazila waka ufanya ava. Mukima nsahi wakati wakamnono. Allahu akbar. Allahu akbar. Wakati wakamnono na sante. Aba haulo mwade utushinda. Baso wakati wakauzifanya zila. Rangu aba hakutuzifanya huwade. Basi ngotu anjisho kabala ngozifanya. Ngati ngotu loharumwe wizani wahao. Ne balansi yao. Ne shiyosha hao. Ngotu anjazizi wahi na usiku. Yedi manambiloka aba hamriyalo na sante. Mbunaweze yafanye. Ilo wakati ujoka mwade, shango tordi wanzi shokabala ngozifanyo hata uje ufe. Aba haulone mnariali, lio towa sodaka. Towa, wakati utojoka ana, ngojodo wanzi shwathawa buka, woye wakati ya kana, haka utowa, ngojodo wanzi shwainu siku. Yode mana, yomba retani, ya mama mlamla retret, ngolo retret yao. Gabwe retret ya hunduniani ulikowa, gabwe retret toha mungu. Ah, doha mungu, mbe nambo retret. Ngofanyo, abanga umwadi kutushinda wazifanya umwadi, ngoturudi kwanzishiwa. Wanungo zifanya. Waka, wakata kamunono wakabudu zifanya. Wakati akabudu hunda zi desairo yetu oto wa senkanti sodaka. Aba hayu nwajaka tukunda ta vero. Na mumwanzishi ukanguto sodaka ya vero. Na mumwanzishi. Zabari, wakati akanadu oto weni mwezi. Sairo, desa. Subhanallah lazi. Yonde mana ya hadithi yo tre trez important. Mnyezi mungu. Ye uranza. Wallahi Mwenyezi Mungu ranza. Wallahi Mwenyezi Mungu ranza, Mwenyezi Mungu rivenza, Mwenyezi Mungu ye uranza, yo mengoni mweze neema za Mwenyezi Mungu. Yakuni kezumbe za hage, aizo Mwenyezi Mungu narinikeze khairi hizo, yarinikeze baraka, bangu ishiyo ze habari hizo, subhanallahi. Watukufu wa khairi, wakati usauhisa, gamjoka wanruwenji kwa jazoea ukeda rasa ikaye wakati hamada wunu shawazoea eda rasa ikaye wojioni rifanye 19 shaula wana ne situation ngamjuri samihi karna ujaribu fanya ila 19 hama hamalo mwezi wa tumu haukaba hetu muhisa besho wanunga funga usuna shango juo wanunga ndomu hazini wanunga rete yore jumala honi wajo kestu ya soka iti ya maava mwezi wa tumu wanurandi suenda molikoli wanurandi sorooga ya wungo juo 19 wanunga ndzware jumala honi wasango harmaze trene ze bisi ya wailirike makini edara sadubu maharibi na risuale magharibi rifungue direct wasaya ridunge shangar jodo dunga eri ya Marseille ekarisar wadhini Marseille yabo sofungua mbabi yabo mraswale maharibi randise yabo oplutar narambe 20h au narambe 21h edmi uhonda 22h yabo risa randisa yani narambe 21h uhonda 21h edmi ridwandisa na kabula inshallah ta'ala yani kandwa sawadhini ya magharibi ya 21h edmi wanruwa sawadhini rilimba hindrumbabi na ridwandisa ava ya 22h ava ya 22h ilundi hirisa randisa ilirudozia na kabula nyezi mguna rinkeza kheri waloma ore watujoshinda wadunga hema siyo wajudunga ntswabili walola rinyo walonga zija walonzwa ni mwali watujoshinda wadunga kabastabu wajudori samihi wajudori dunga darasa botasi babasa zenyakatisa zishanje rabbana atina fi dunia hasana wa fil akhirati hasana waqina adhaban nar narona ne maudu uharimaze nrongondaru kama wanadamu hajisante yezabidi ya kubali wakatuzi onanizo dizendonga bidi mriafanye zondaru ile tumu ya mrujobeza yiweye hombi nguni, shaitzi lembeziwa, yika yao. Nekamura jono ngenizo, zendo gondaru zio tenanga zijo hufai, ili mungu ya unikeza satena. Zike kabuli. Rabbana atina fi dunia hasana, wa fil akhirati hasana, wa qina athaba nar. Rabbana taqabbal minna, innaka anta sami wal alim, wa tuba alayna ya maulana, innaka anta tawabu rahim. Allahumma lif baina kulubina, wa sahillana umurana, wa ftahlana abuaba al khair, wa rzuqlana rizkan kathiran tayiban mubarakan fi, sahillana umurana, wa farrij humumana, wa nafis kurubana, wa qdi jamia hawaijana, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin, wa ala alihi wa sahbihi, wa sallam تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين.